عليه وصحبه وسلم. أما بعد، chers compatriotes, je suis venu encore une fois pour remercier tous les dirigeants qui ont aidé le criminel Azali pour détruire notre pays. Et là, je vais commencer en remerciant les pays des Golfe, comme les Émirats arabes unis, l'Arabie saoudite, le Maroc, surtout les nobles cadeaux qu'ils ont aidés les Comores la semaine dernière. Et je vous dis bravo, merci beaucoup pour la date. Les dates sont bienvenues, merci et bravo. Merci et bravo pour les dates que vous avez données aux Comoriens. Ils sont très contents. Vous aimez vraiment notre pays. Vous aimez vraiment notre pays. Toute la population comorienne vous remercie mille fois de vos aides. Ah, il n'y a aucune chose qui peut faire plaisir aux Comoriens comme la date que vous avez donnée. Ils ont mangé, c'est fini. Tous les soucis sont réglés. Et aussi pour ceux qui nous ont vendu le riz mélangé de plastique, des morceaux de verre et des verres. Bravo, bravo pour les amis des Comores, bravo pour le gouvernement. Franchement, vous travaillez très bien. On a raison de vous choisir pour rester là. Restez là jusqu'à 2300. Parce que vraiment, vous travaillez très bien. La diplomatie nous fait vraiment plaisir. Ça vous plaît comme ça? Il faut être vraiment reconnaissant de ce gouvernement, honnêtement. Applaudez comme il a dit. Applaudez, applaudez. Vous n'avez pas honte? Vous n'avez pas honte? Vous venez de faire l'investiture. Et la première chose que vous donnez à votre peuple, du riz pourri, mélangé des verres, des plastiques et des insectes, vous n'avez pas honte. Le lendemain, vous recevez des cadeaux, des cartons. Vraiment, vous êtes des ivrognes. Vous n'avez pas honte de vous filmer en train de récupérer des cartons, des dates? Tous les pèlerins peuvent vous donner des dates, peuvent venir avec des dates. Ce n'est pas un cadeau que vous allez vous filmer. Ah, oh, alhamdoulilah, on a eu 300 cartons des dates. Ça vous fera quoi les dates? Ça vous fera quoi? Mais puisque vous n'avez pas honte, vous n'avez pas honte. Wallahi, ça me fait honte. Comment voulez-vous qu'on se taise? Ils ont dit, on va à l'émergence. Mais qui va être là jusqu'à 2029? Ils vont tous mourir. Ils seront tous des cadavres, comme ils ont dit. Tout le monde des cadavres, comme a dit la chanson. Vous mangez du riz. Quels sont les procès qu'ils ont suivis après avoir découvert qu'il y a du riz pourri, périmé, mélangé, des morceaux de verre, des insectes et des plastiques? Qu'est-ce qu'ils ont fait vraiment pour montrer que non, ils se sont trompés? Ils ont dit donnez, donnez, amenez. C'est vraiment malheureux de voir un peuple comme ça. Franchement, vous êtes fatigués. Et là, ces espèces des ivrognes, désolé mon grand frère Omar Ibn Mohamed Sharif, ces espèces des ivrognes, le lendemain de leur investiture, ils n'ont pas eu honte. C'est-à-dire votre diplomatie, vos relations bilatéraux, ne reste que d'aller m'en dire. Première aide que vous donnez, c'est des dates, des cartons des dates.
Ça, une seule personne peut aller acheter un conteneur de dates, il vient, il vous distribue. Ce n'est pas des aides. Après l'Arabie Saoudite, Mashallah, shukran ya mamlakat al-arabiyat al-saoudiya. Shukran laka ya Amir Mohammed ibn Salman. Laqad wasala al-balah kama yaquluna wat-tamr. Alhamdulillah, shab'anin, ash-sha'b al-qamar yashkuruk. وده المساعدة هي هذه المساعدات بعد أن قررتم أن تساندوا هذا الظالم هذا المجرم هذا الكافر هذا الفاسق هذا المنافق هذا المجنون عثمان غزالي بعد أن تقول ابقى رئيس أول مساعدة تساعدوننا التمر البلح إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله هي هذه المساعدة هي هذه المساعدة وهؤلاء كما يقولون المخرجيون مبسوطين جدا الحمد لله لقد وصلت المساعدة المملكة العربية السعودية 300 كرتونة للبلح النحل النحل الآن الكل يتمنى جامعات طائرات سفينات حافلات مستشفيات مصانع كرتون بلح كرتون هي المساعدة بلح ب3 يورو ب3 يورو tout le monde maintenant attend des aides des avions des bus des bateaux des hôpitaux des usines des universités et vous vous allez nous aider 300 cartons de dates en plus vous n'avez pas eu honte de filmer pour montrer que vous donnez des cadeaux vous aimez les Comoriens donc il faut vraiment applaudir comme a dit le fou Applaudez, applaudez, ça cafou. Le gouvernement a commencé à très bien travailler. Et ils vont dire que vous allez être là. Vous êtes bêtes, vous allez être là jusqu'à 2029. Là, vous serez tous des cadavres. Même vos enfants allez les mourir. Si le rythme est comme ça, vous allez tous être des fous ou des cadavres. Si le rythme est là, vous allez manger comme ça. Dame Djouan Bazoua Fatih. Dame Djouan Bazoua Fatih. Et bien, nous avons dit que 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 Mtidi wa zenyu haji na mbibele zenyu nga za hema gonzi. Ya uji batena. Ne makoshi ya heze. Heze nkabwa za. Inde mada razo ni mla mwani. Inde mada ritojo daza. Aina katina ba mwanzo nilaze. Otu ona wa sita hamachi. Jinwaji. Otu ona wa sita hamachi. Jinwaji. Ha na mnambi ya bonyi wandu mlo yao. Na mbe ya mdobi. Eni daze ya uni idoronko. Jamdobi usikyoba. Eni poemi wanda uni reti. Walaka mochila katiaba. Eni poemi wanda uni reti. Ok, j'ai vu du point de vue, j'ai vu du tout l'art de Kangaya. Allez, le point de vue, on est en rente.
Bah d'ailleurs bien voir le cadavre tu lui dis bah vous êtes quoi ça c'est pour nous on a ouvert si on est venu pour l'achat et toi ou tu pour nous on est venu pour l'achat et toi donc tu sais là on a comment il faut dans cinéma tabas ou j'ai encore tu as un rouleau là na houno na houno on y va madame tu es Evan Uba il est sorti chez nous tu as des erreurs tu as la lobby tu as des erreurs tu as le vidéo tu as des bah si les erreurs le ni ça y est si les erreurs le ni ayez un maçon bien bas bien le ni quoi tu as tout coupé les japonais nous dirigent ici. Mwambie ni rongo aukanga wa wandu hanku watukufu wa starabu watambi hao nezijiri yongo wambia hao mdujo subuti ya zambe no ili mdo zichu wa maudu bufaha wale uka ujoka ibidi wa mbejoba wanode usomo imbabi wa soma kuja zamba ikawubidi imbabi wa soma udo wambia wa komori ezaba watuka amba izu wa soma bufaha na ujoka ya wandu wangu wa rindu wa sinema. Eba nuga chikau chau. Entzohole yo siro iwa gezi. Ribe hari tonto. Rede ripurse se krosse so fir hon. Rino mna kisi tam titi. Nam lebe yo kena umuwani ya. Bam li inche wi inchi. Nam le onda ukana baraka wa salama. Arjo nana maudu tsa kia ma nye ujwa ila. Yo lele emba tsa ila ki yomba jidi. Emna kwa onge ge ama hame. Zemba fuzi zibu haja ufi zila drogu zila sumu ya ntsohole na falasika bihanyi wana na mabibi na mungu. Ala fuzi zon kwa tuta zisa zilo la zumu. Ntsohole baja ilwachi. Yaude masu ala ya peplu ya la muma. Indo mena rilopan. E baja ntsohole ilwachi. E wanu wafanya je. Namdeje nyonu wa unikoni mjemjelezi. E mfanya. Ele jawa buhindi. Ezi mzijache. Na wakimba ino ambayo transparansi. Namdone se ezajale le sinu ba sinu ina hali sinu atan kuhu yo ona ajaba ashe ntilo ntso le radio yo ara ndo kati rombishi ya komo kaje paro ntso le amadai eze kuhu zo tjomba ne tawe kojon bomo na dem shapo ai sawada sa ntso le atu siro yo ke si yondu wa tjwa ka yonjo masilo ndu ko wa jezi ntso le ntjo maswa fe atu yo yo tjau si siro tonda wo mna ksida yo korea etranger arume e machine ya kaufa yabani machine iko ufanya ntso le ipaso emanyo itembe ya tambali ya plastiki na maana na mungu na falasika. Ha? Rafa mtu wamba uvuzi. Au mba ubamba. Au mna tonto wa mna wa mdabu. Shaka ina uja mdrake ntua wila ina uja nga tonda imelanshi wa ma jimbi na ipenya shabi ya nyu. Ama ando dalise majini. Shaka yote mabia rikanu majini. Tibwila na mwenu nge badawo. Ntua bili. Oli ya ukambeze wede matahemba yudu inuwa tibwede mwede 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 mwede. Merci beaucoup. Akaudidi da ka amado akati mdani ko prino bele awa amado akati. O waza deba oke wa dihezi tso. Wede ngwa beshe ya o. Ema hindi. Nebale do hindi zini yudunga dormo shule. Kem duka jari ku arungu tsa po siwa. Panu leo dea duka uroha. Wa shila mko mada. Ena usio tso tunga shule. Ban leo dea duka uva ziwa. Ban leo dea duka utsa po siwa. Ban leo dea duka. Abwe keka jafanyili wa ilo zahama. Adi ngutso kama ida dosku ya zala. Kairoa na mazara na nyi. Basi e yaka unikwe mnakarito wantede. Au ale shembani. Mtu jajaju zima benga mwadu mwabe handwa rume emergency. Mwede mdege ntole ya wala mjamnika wa ndo tuwa pili. Mwedega mmea wantede mnikiwa halafo mne jomba wala inegu nikiwa. Afinyue manyo hataka hama ngu nikiwa. Ngulozee mwana hea dangu nikiwa mahari zi yuma jana kumene. Neshepa mkono ngu udo tapanda. Dele mnakarito wantede ulezi kubida mide ya ila mepia mide ila teyo. Baitu diwa uzisiu. Odopani la kazari mwabiyeni ya ukana banu gasina wandu warijuli zao na sikarina ujwa udaza. Beko walona haki walona akili wadaza. Abo wa jufu mungu wa jufu kiri wa maa wala o odu walo na roho. Eka mtoo na jani. Efe si buku ya mba yede yangali wano ule mengu. Ike kweli wano wanwede warenge mjufu mungu wa ulo waru mwezi nadaba. Ewa hidwe bi ujoka ujua. Manu wa hina hazi ya mani zomdazo zifanyi. Wahi yamba yinombao etude. Di marche. Ele shirikali inwali ududa humoti. Eka ilie. Ema ele da banda ya udo wampara wajawa musa wa masuali. Ha, ele da benda ye, audo wenda wa mrenga jamba ntsoba le ungari fanya ngo joko jo hadiswa. Wa merwe. Etu dinda bi wafanya. Wanda bi watuka wa bale wanda wa biri le zunga za kobor. Wanda kutuka wali mada. Mapisa yo omru wa kafara ntsa makome na mine wa kauli wapi? Ha? De wenda bu wa idara da bi etu di ufanya ukara ngo kutuka. E fon yunga unyoda. E kam tsona kanyi ni malab. E munyi ni wa makanyi na majeshi mu muhiba wose mali mtoshinda. Majibirili ya ranti gejus. Kari yani eni chukua kuna shuli eni chukua kuna shamba eni chukua wengine wengine chukua kufanya skombiye dure dure chukua dure la shamba ni yobiri liaba tangu kariga bomu dule farasa chukua mlimi alafu yeye mnyanya shamba kuchukua vuna hii wewe mdomo kama hagu mdomo rofisi ba namogo
Yawa kote kauta, ya ulive hiri, udoviri ili eshamba isho. Kwa ni wabu hamatu, wampara, kwa aduwa muzise masuala. E mtu kaba nukoli njila yo, wangwa togo. Omwe, ubeidi illahi, wamshaka menjaporo mwona ili afanya, ula baidari, ula daba, uye na mtufumu, ya jafanya tobi ya madezi. Iba na wana mkompari mtu wa mbele kwenye mwema leba mati. Allah, iba na katika mtu kufanya nukoza kilaba. Ula kabati mtu mbenza akili uko mchili. Ya umala ba hamada, ee, magu malaba ya hezi. Shakabati mungu mwenza akili ya tuichi na mdoma dola. Wawa mbeni bao. Wawone ekambeni. Ekambeni ya mahame. Bahima nguni mo wangu watukufu. Watuku zembeni. Doktori Muhammad Shami. Ekambeni ya mahame. Ekambu wangu watuku zembeni. Rekuruani ro starabu ro ushujare mwana. Basi doktori Muhammad Shami. Ngoengengenge bohari. E atoto ambangondo ya siti rimna mwana isilamu. Yenda ya hundana na msiba ya lolo na mshenzi. O wa msa ya mtoto wa wakandabi. Hakukahina mwana mkomori wongu josoma alhamdu josoma wanakulu. Kwa ya tuka usoma izo kajenda soma mbashi izungu. Shabasa atorende hailaso. Lelongu kazo peru uke lelo afaya nguo sasa unuka umadzi lelongu la chao. Izo pia kwa tuzi wana. Sheyezi edadu vungu wa edadu vungu wa edadu mkazi madzine edadu lapize no mpweze mfu. Wanu yoti diora visa basa man sisi wasanga fikire na mnatuka unumensi hatu li rengez. Ria unu wa komori. Keko eli hari indesheni yangadu wa unu wa komori. Wadua renge daba. Wajua ya ukalinu daba. Haina usiku yotu wa bazindu wa jina majaya. Akaza mapasi malelo ulo wa chao. Wambeliga nyabo. E fundi wanyu. Akwa ula fundi waho wa komori kamili. Dr. Muhammad Sham. Ula fundi waho wa komori. O anzo na kubale utu anzana tikubale. Redi ni redunia. Ye mengoni mweze ni somo wa starabu. Mema watuania. Mema shujaa wa hekomori. Doktor Muhammad Shambi. Hamba angu antwe zera aviza mnyezi mungu na mtumeno wa mzaya na fundi wahi. Kwa uluwa nomba kuhu wa sate unduniani. Gondo ya awine mna mwana ola wenda ya hundana jafira auna. Ya msove ya mlole. Etino walo wambeni walo faransa wana ukana. E undo uso wa hatu. Pangaro nungu wao sheikade ilmu do starabu do onore omji wambeni ni ama hamene komori. Basi yabo doktori Shami nge buhari. Wallah. Alafunga mkweli yamba inu idubi ya Shami nge tungoenda na ino jana ye. E doktori Shami wongena mdubuche ulo duniani. Ya jo mwona jo ye to ulo loha tumlo. Todo isome kuru. Todo isome wana mshu wangu kuru anibas. Todo eleze shingereza basi. Todo wabi ya starabu. Todo umakini fuga. Do tohuo na bahiro urahafu. Kabati mru ulo komori ya jona Dr. Muhammad Shami. Hafadhahu Allahu wa raahu. Ya kekamba, nto. Baingega wana rashe mawajana, nto luhu wana bago uhatu. Umakinifu, ede tartibu, ede dini, ede ustarabu. Ola ifadhu Kurani ya zote. Alafu kweli buwambeni. Emnaba uwa kweli ngu kwa hunu. Mje mjilu wabana wangamiziwa. Na mzee wa hangu, mwengoni mwa wa starabu wa hekomori. L'ancien ministre Asana Asumani Hombeni. Nyezi mungu na mbe umurumli. Eze mwazaza lizi subuti kazi jaone valweri ya himana de muoi. Wawtido wezi walwe abu, wawtido walevi walwe abu. Kwa jaone wakana, oh imbaba mlezi ya soma ya sume sa mstarabu. Ya fanya hazi ya rumishienti inu kapati ujo paru ujo mtushe. Emze we ya ukana we imengo ni mwandu walu na matashi wa dunia ni banu. Emze we we. Mze asana asumani. Mye zimu na mbe umuri mle. Eze mba zaza lizi dubu ya abo zene zima kami isa. Sha mye zimu gungu jomu hifadu. Nedebe miyadi ya hena uma ulu tuwa kiyama. Sha zinu zamba. Doktor Mursi rahmatullahi alayhi amba ukana. La taktulu usuda biladikum. Mtire hitwa eze simba zahe miti ya hanyu. Awe niti ya hanyu. Fata akulakum kilabu aadaakum. Eze mwa zahe emadi wa hanyu zijotazi mleni. Na mproteje eze simba zahanyu. Base simba ya mbeni, Dr. Shami. E simba ya mbeni, mse watu wa sana asumani. Amidukari hila, no wastarabu wadunga apopia. Izwede eze simba za mbeni. Izo ni zijoka uwanili mbeni ni ama hamene. Komori kamili buwa toko. Izo zo uhifadhiwa. Izo zo uhifadhiwa. Tika kikoni tiri mpira hata. Shatika enda shioni. Tika enda likoli. Tika enda psiri. Tizizi ya pia tambaga mnaso meniji.
ingam naso meni jen jen hele le mrubo ko kata kain da shioni kata kain da likoni kata kain da msirini azali azali go ge da fikira ya bide ta fikira kada ya bide ta fikira kada bide ta fikira ikawo do ko uta abunyo da ilamba mbuli ema ezembaza he emiti hanyu ngezila oze simba zahanu na ze simba izo de ko proteger miti hanyu wati jo ndo janga mize miti hanyu la ta ulu mtsiang mtile mtianga mize ze simba zahanu ezembaza he maadu izo ja simlen Basi bo ambeni bo amahame. Sharuma iso banu bo ambeni wa do para ambe enda la pizza doctori chami. Ebo amba wa tu hifa de wa hanyu doctori mstarabu. Ya soma makinifu. Ranzo titi ni akawonore umji wa mbeni harumwe ze musaba kana izo pi. Ene bu lo chai jambeni. Ene bu lo chai ola mbeni. Doctori Muhammad Cham. Tu wange japonge yoko fanyo zo tipi. Ala fuike kweli emba inu ijuwa mjamura wa mfu. Ya juu ya dole me ya kote azaliwa ya jaya mangamiza nida nyunu wa zata hanyu. Ike kwenye mji wa mbeni kamilu wa ufaransa. Dile utopanye majili sema pesa rengeda siwa liwa zwa mulia mba inu. Ike hune. Ebani nujalu za winu hitu. Shaule iko bidika ulo hafu. Iko bidika ulo hafu wale nai. Habira siko mori tena ajia dozinguli ya hiyo ya jambe chao. Mimi nga mjokana omwe haina ya toka unla pisa. Malangu pulanezi. Nuyangale kengu jion rejisa lingwana. Shapo bande da boy lu mdu fumu jaka tue lo kana mimi ka batu jonda jiza dingoli van da miawa zali na ya baba sain e ka he de towa sibui basi ya baba sezano gonjo ambe abari abari ngutu amba tina usa mi ka ka ufumba fahari ten nyezi mgungu tu mlibandu e mdu no banu ben wo rogo za ko liban wa gwa to allah ba yi wakati yo jo tia amba za wa du fumu sha wande sheni ya lbtv in wando wa wali benu liya wana de mwan mimi ne kubandu kana ayo ngabi tikana retarian Voilà là donc vous journaliste voilà pas dans vous oui donc toi mi pas quand vous benou on quoi les ndogo utura mbe kati mwezi subhanahu wa ta'ala oui mon mbacho le Marseille bienvenue et que si bienvenue ba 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 nous tout voir qui chao mimi toi tu sommes notre ko bienvenue hadas ma la tika udania wa ndonje ma ba la tika nzani ke suire ba la tika nzani ke chao chazi benou ko kweli abange Wambeni na muhisi evalueri ya hesimba mahaniyo, hesimba mlonio haruma wana zijana, uwe Dr. Muhammad Cham. Buka anruwa na lango tuko msi wana wale gashi ilo de la jutenge za anruwa kenro, yede hatende ya dekuvri yaba ya kwa mbakana yenye nga wadi soza ha. Uwe hatende ya kahunda misaba ya kakomori yabu. Uwe de usuwe meso uwe shikarizani yuzon tipi, wazi ya zani kajenda yuzon tipi. Yode valueri. Hasitoho wa mzaya, hasitoho mchua, hasitoho wa mruwa tipi. Mnyezi mkwa mtukuza. O wa mzaya mguna wa bariki sheba, wa nele mana, wa kwa wako moripi, wa jangu suwa meso ule mengu, wa ufesi, reshingareza, redini, reshingarabu, rezo pi. E wanda pi ulo chai. Alafule nunga jina, baba la mana gamu la valueri, yole toma ya heko mori. Amandu wo, mbuli amba, msiru. Icha ingiyo hunuke tuko mteza sheri da ene familia ha eti ndo wenye mdu mchaha ha eti ndo wenye mdu mbe basi mtuo buli emba inu basi ito ja ito dunga fundi watu wa fundi watu wa huwa kwa mwari suwa tipi nezi mguna mnika umuri mle wa doktor sha mguna wifadu isi hotel akabati na wata wa majamara la hitu haende adore mea zani taru wadunge wa mbeni ba wa uja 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 ano ano wado upande u Kamu imagine que non la kaun la tro lo hafo de na ego la kaun. Oye na ngwa tro zuku haye ba chi wa lohun wa no ba chi wa wench. Sai so tizor kanzana. Ngamwa bioni ba ni ukana. Ni wani sambi baada na shukuri Arabi Saudi ti omsada wa kipando mwana wa Janu da de bakare to tijima jana magabi ya hembantede. Wa ndugu wa Saidi wa mvio wa Saidi wa helikopteri wa Saidi wa meli wa Saidi wa mabisi wa Saidi wa lapitali wa Saidi wa universite wa Saidi wa izini wa Saidi wa ndugu Machine za dima za ulozi zonzo tipi. Wanyoni mjamu saidiwa na makarto wantede. Baada wanikuwe nto hole ya falasika na zonzo tipi. Alafunda mdaze mdine emergency ba yondi yomafungia na niyoba. Nga mjua mbazo wa fatiha pia. Nga mjua wa mdenge ntia hanyu au nga mjua mbazo wa fatiha. Nga mjua mbazo wa fatiha. Kwa hizyo mabibu. Na banu o waka uremele koti wa ure. Gena mwede malento hole. Aunye nyimba bizando mwede mabayo na tiruko wa bile. Arile lo ondo di ele le lewanti ya renouveau le lewanti ya emergency le lewanti ya jeune en emploi ama wazadi wadungo ba misinda na ina usiku wadungo changer le dire amango firoro o dzida wo wo e malabanda wo wo o alivinda wo wo e mapendenda wo wo ha ngi wanango firoro mtsiko jambo shaka zandu bari mwele mwanti ya renouveau l'emergency azali
Ezi tabi ya zibis. Ezi tabi ya zibis. Abuge kama mbio ni nyuwa nyi sambi. Eni mdu sambi ya mwiyama mba hindu nede ya mwambia ya mnike. Ayina mdu sambi ya mwiyama nabezi ya mnike. Ba wala kana uruhaba ala nga mwambio ni bano. Sambi wala kana uruhaba ala wala siya zali si de ya mfunga. Yani de madu ya hekomori de ya funga sambi bala. E ya funga sambi bala. Demandu iwa hekomori zinunti nne deza funga sambi. E kaka mjadruwa masisa za hamaji, mamlibere, ujofa ya abo. Hako hanti ya zali ya abo, doambato muhanti ya abo, ba uongo anzo njema za henti iyo, na si si karatuta. Uongo ujo wanda ya juwa wandukada, uwa mstarabu, na singa ranzo da baha mandawe. Abo tati mlahani, wanduka abo, setan, uitan. E wanu mtaze nta sibiza, uduwa zema haya juka ukopirizo, au msa mtimize zeta halila basa. Karfanya udunwa ya sambi. Sambi kana ulawa ya abo. Eka myeheze maliza hanyu. Eka kamtuanza mbuje mumfungu wangu jofa ya abo. Direkte. Panyika matama bile za kweli. Ola hafungwa ne madu iwa hekomori. Ina mwishie ni mwambieni. Ina mwishie mbaba rukonzi ima ni mwambieni. Ba ina rukona mwambieni. Miso mwambieni. Ima mwambieni. Kana mtae sigare kiyo mjomniki. Abo tisa tila hanyu wana hae na nyeduza hae na nyumaleze mali. Nyuma mwama mla. Na mumjo kana kamjona na danyina ima udu sakia mashaka na ulawa ya abo. Eke ritmu liyo. Na mjue wa sedzaha ya abu, mwede mafunguwe sambi, au mumlae, ayina mtadabe, na rijo wana na maudu tuwa kiyama, haa, bo sambi. Abu wanahe na mwishie mesaji hiyo na nyumaduza hii, tati mwambia, wala kata fungwa ni azali. Azala juka mwa hafuja ya wafi, wala mwa tumie ya abu, uti mwe banga besika wajua sata haja uja, kamfanya maone mwane kambabe hanyu, fundi wa hanyu, prezida wa hanyu, mjomba hanyu. Shatudo hamba. Mtu fikiri kwa na mtu kufanya mahakama na jau jau. Ila mba sinema wakanza hafa. Nisha wala kata joro habal. Ba ingi si jindini. Wado upande u. Hai. Eza dini zija haina mru. Lebe ala fundi na wawita wao. Mnyezi mwajo muhifadhi. Ema fundi watu wenda wa soma. Walo ba nwajua we sharia. Wadaza. Ba ingi wawo hamba. Wabuli ya zende mani magawa. Haina mru kanzu ya komate. Eza he mzade neli. He mzade alola yokiri ya kekiri ya. Wala wanruwa waonawe ya uka. Sirikali nwa nwa ume. Kwa udaona nwa ume. Wanrashunga udaona nwa she. Wadaza pia. Shali luwa juha onti pia. Haina mru kanzu ikebala yeye. E manamcha lulua yu haramu. Manamcha lala. E manu ziru kuziwa zako mori zilu halali ya bodes. Ha? Ha. Komori ya bonye yinye mdungu kondole anenda lulua tena. Mdungu kudiwa zwa hende alewe ajani ke mdungu mchetu ala kakume. Apuwa mdungu wabile na mdungu la mdungu titu wabile hata ida kejabi raduda lono. Izo pia uruwa ziona weyawo. Timwabia ni juzi ya ukana wana zali weya asinye. Asinye mkataba. Mdungu uzaranti. Ingwa juri ya jiseju wa kumore. Ando umiwa lulana. Ai singa rujula na nao. Apo singa rujula na maorewe kanto rula. Kwanu mimi kamina liberte ya ufanya doko za seks na mina uonanza ho. Hangena mwede maorewe hiyo sava hiyo maorewe. Garjo mnikani visa mje faranza. Hai, wala fanya wangu jau. Iyo tide na mna roko ufanya. Enge wala mdu ya mbangu wa joda ula haki. Azala tojo ujuha hili ya mfobo. Waungu wa weyabo pia. Roa ume, roa she, nguwa ya mbangu wa nistobia hizo pia. Juzi funse dabdila hamba rongo koko kabo wanu wa Shanghai. Shama ni problemu, wanu mdu ishia hafikira analizi ngea joelewa. Shama nyinyi, nika muishia, nika maungono, nge mje mwabamu yelewa. Shanja iteja nga mazumu komante. E malaho ya hatu, vanunga mazumu, na mjibura nzi. Gaba mazumu abile za kwele, wanga mazumu abile andra, bonye andu mlu yao. E vanunga mazumu abile za kwele, wanga mazumu abile andra. Na mjibura nzi, nge nendele. Ah kejabidi mtate wa fundi urongo wanaye ya fundi urongo wandro aba ni mtate ngena okay mtate ola roha ale manamshanda la komori 2024 engama nzoma bilese haka ngama nzoma bilwa ndapo namniche buransi ngama nzoma bilese kwela ngama nzoma bilwa ndapo ekanga nzoma bilese kweli. Besende namna hiyo anakuwa mtu wa bila ndabo. Anakuwa mtu wa bila ndabo. Ikanga mtu wa biliza kweli. Anuna bi. Hadi shamsi dina ada mwabeza kweli. Anakuwa mtu wa ndabo. E mala huyo uti pia anakuwa jua kana ngabwa na malisi bia no mala huni. Anawashe na wanawashe. Kava timu za zifanya rongo. O wanaume ngabwa wadoda wana wanaume wajua kana ari wanu ngudo wa mbwa ari wanu ngudo firo ari wanu ngudo. Wanakuwa jua wazazi ngwa jua baba ngwa jua wanu pia ngwa jua mala huni. Atoandwashe wa Komori. Kwa jua kwa ndo mahatu wanu, wanuka si sawa.
Ezen rozu zon tipi yage la zimi yon rwaze leo. E keti yon nan fasiti yon fasiti zani surati, surati nou. Avon gebo atoko. An profite ban. Ni shukuriye emwana ma bienvenu, emwana ma sorti ya komo ribo ya. Bale dina ishele ma adui, nye zimgu da ujom liban yon. Nan mikom mwambi yo. Daone mwana nyo ho, bienvenu. Mtika rume hakimu ile je zambuli yo alwa rume ebatani wa kontine. Bakam nok kuna ufa abo bo sorti ya komo raube. Bade kem kazan drabo nwa jambe uni kazan drabo. Chakabati ujo jabanu na mizo mwabaya ujo de zako ili. Wakabana ujo. O andro aji wawe kenga rumiawo silamu. Obbo wa hibila heke maudu twa kia maudu. Tila heji titwa. Tifanya ja ujo. Chako tunji ya bawa ni unidolomu. Awa wanata na mi unidolomu. Wano ingeza sina usilamu kwa wanru enji wanu. Obbo wa hibidi wa tizi wa. Komori. Wanu ema dhambi. Ya haho dawena mnyezi mungu. Kuja swali, kuja funga tsumu, huno vinyo. Izo za hona mungu. Mnyezi mungu ujo husami ya wakao. Mnza shonga wa ina shaha wawe ja uja ushindwa nero. Shabanu kabo madambi yao boko yao. Bainge mnyezi mkwa usami isheke manade mkaja usami wakuna unjambeboni. Na boba hikawata ujwa usami unjambeboni baha yanje mdoni. Ama dambi yiko jamba nchoku. Amintina thawabu za hunik. Angere nge madambi hango bo banga minameshi. Izo nga bando so yele wazan kwa izu. Wanu kabatino kontiro dunia na maudulumu. Yondi yo mnyezi mkwa mkujwa na ujwa la riba. Na yo de zinsabu hosi lo komori. Mdugu lo mariza wanru yambe balanga rifanyo rukuna bala katindasi. Udo ngoma liza ndo amega modo namfanyi ni jawara ngende sa. Eba nu kweli mtuka ujian tukana kanyina. Eba ne mapisa ni mwambia nuka utu ya tahadu. Ya nupi angari yanza o. Ya nukari yanza o. Bani eba ki dezire nga mtu nida dezire wa heke ambe guzi yonko de shambi seka na uzi ya. Keka nosu jamba godi ya lule ya deba he guzi yonba be mbwana ata ya kawu ya dure la pizza. Alhamdulillah rabbil alamin abage kamina risala sayinu ni beshe awi haji bazo lisore da raso makairi do shele zizana kartura mbeka timnyezi mungu emi haji ya komori haina mduna bie mhaji waha haina mduna bie mzata hahe au mbaba hendo heji yauka womna so hawa hango anzo ya dunge na dunge kutuanza basi enyi mi haji maka ujamu heji ya wanu kamse aroma suare, kambaze telefoni za hanyu, majikonsantre maheji, maombaduwa, emitango mayangamiza, elevaobi, ekiburi, okalizi, yei sirafi. Mazifanya, majikonsantre mafanya heji, ijo uka makubulu, emadambi ya nyuyo kufirliwa. Emba hindi njoo hulaka hindi marante se telefoni ya ina dakika mtungo. Tasika si vanu nga mwene, tasika mdeona au nga mwambile ya. Vanu nga boma kufundi wanga miza wanruhu nubahi wanda wazika le telefoni. Kwa mjua wa hili. Tasika blogu na njali eni utona makirtasi mkuna. Amina. Heni mduwa kukati ndwela ni kwa video ya mduwa. Amina. Wana kwa ntu ikea ntiku. Warala. Timobila ni zedunga. Timobila. Ete wabia usami ilwara zivo. Wabia ike uwe jika doma jana shenda. Eka udhulumu. Ya woku na hunda na naroko. Yesi mkuna chaliyo umma unu hundane na nje mafafi. Amina. Urombele duwa merci fundi. Merci papa. Merci tanta. Ha. Bale mna reyale andu jomniko wanyira zibo. Wano wanyi kwa tambi hawa wahuwa na wedyo na wakwa. Ha. Yabo tinji ya naibu aliani yabo tinji ya. Na mdete ze telefoni bo wadzata hangu. Baba nika mdaka mtaro wa mashuli ya wakamdo fanya selfie. Baina mrujo izi ya renda. Aina mungu jo izi ya renda. Wanige matambi ya unuka. Wallahi kama sajo tekela manyani. Ege matambi ya unuka. Uyo wani hachao. Eni mdua sujuto. Wachile. Wala ukalize ni yambio. Acha uja uja uja. Na mzieze telefoni na mwambio wanyini. Emi haji ya komori. Wajikonsantre wafanya ibada. Usiku. Eke mrungu anzo. Ya joenda vira studio. Afanya mnawa. Foto wa arishi vio kwa ntiparonde hejina. Na lesheta wa ntiparonde. Mantisa tende tiyo na mungu ya. Shamri ya renta ina ya ndogo ya chuko ufanya tele. Na mri wane tasi hava sanga siarafa. Tasi inga sivida. Tasi. Kabati ya temba konsentrasi. Kabati ya ulkona kwa mida mina mnyezimu subhanahu wa ta'ala. Na njikonsentra wano. Mnyezimu. Wanti
tiparo hiba, ma tiparo pua, ma tiparo mitza, ma tiparo mitziwa, ma tiparo fira, tiparo firo, ma tiparo kalia, ma tiparo na malimu, ma tiparo... Unisamie madambi ya upia, Mwenyezi Mungu, unisamie madambi matiti. Unisamie madambi mahu, unisamie madambi ya vira, ntujua kamjoshila ndeje iba nutena, ntujua kamjoshila nunde mapesa lije mantena. Ebe ni ndaibin? Washide balanga wabaina kawa wabaina Allah subhanahu wa ta'ala. Haina mbuna jikonsantre. Mwenyezi Mungu na nihifadhi. Mungu na nipe umuri mle. Mungu na nisamie madhambi. Allahumma afri li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu. Mwenyezi Mungu kwa jua hizo na tata anafanya. Mwenyezi Mungu hunisitiri. Wa mshukuriyo. Labbaik Allah. Mungu ya jikonsantre. Yusika na wa imdu watu ufanyo ibada. Shango tuna mungu ya ina elkaba tainu. La ilaha labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik. Zabari. Zabari. Wana mdua debo. Na mjikonsantre kufanya ibada baba nurijuanza lije yapo. Na mjikonsantre kia mdua isa hende ya janga ya janga telefoni. Washile mala na mala wabitu kubidi wadwahi zililo. O wandu wakura mnyezi mga kamra wa suri yapo. Unisami kapatu joni ufirilie katindawe. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Allahumma innani dhalamtu nafsi tiji dhulumu faghfirli unughfirli fa innahu la yaghfira dhunubi illa anta. Kapatu joni ufirilie katindawe mnyezi mga. Mnyezi mga unisami. Namparuwa jomba hanyu wa baba hanyu wa mikana. Arna mziyazi telefoni. Namjiko santri mfanye heji. Ntijamdu jifilme na mnayu. Wa ma umiru illa liyabudu allaha mukhlisuna lahu dini. Tamba ntifanya ibada kentuifanya hasibabu ya mnyezi mgu. Khali sotala wajim. Sudaisi ya kala wa uambedu wa wakana. Allahumma tahiru kulubana minan nifak. Buna ritowe wazifu bani hatu na unafiki. Wa aamalana minan ria. Anwe ibada rifanya wa itike na pawa. Wa alsinatana minal kathibi. Eze ni meza tuzike ni meza banrabo. Wa ainlana minal khiyan. Iyo indukala wa uombe habu. Na mfanya ibada inu hatakuwa na ura mungu na ura. Eba nukubali wake chakubali. Tasi side mihajira na ufini. Karifanya wa maulida rati. Karichukope maulida. Emi hajika chuka uja nukata. Na paparandu mababa kata. Yawe maelike chukope. Emi kartre. Yawe mihajika chuka uja. Na mbele wandu na ukaza ziro mani na mfanya chao. Na parangu mabisi ya jiandrenge ketila armoyada. Rantido siku alele unu. Mimna haramu weke mdujo ni para fahari nkavu. Ya jalahi mchilia. Rantido siku alele unu kama tuwe mdujo ya ndisi. Alhaji mse wa alhaji nobi. Ele babbole kofi alida baingeshe tonke shindro wanu. Kamjoli kasa lila la zingizo wa male le bakuli. Lali halifi ya mrarura mbukana cho. Atemna hitu angolo atemna kome. Karwe majilisi. Oka hama gowu. Hekwa isa wakaze kofi ya hila. Oka hama gowu. Ewa nuka nafanya jijono kazo mbaba kofi ya wili. Uduwa mba alhaji alhaji. Washtila ipana na mnyezi mku. Kabati wisi kama na inga ngegebe ina kaba ina zwayo. Wandu waluna mapesa rana wajonza wajabu kwa chaja. Wandu matajiri rana wiku wachashinda wachayabu. Wandu waluwa bure kwa chashinda wachamaka. Wandu waluna vurhana kwa chashinda wacharumel kambe yu. Zabari mbulu hama wana maveke wana kananka. Labbaika Allahumma labbaik labbaika la sharika laka labbaika. Ama mbulu waluma machi. Na ukumbi. Ebene diferansi ya ukumbi na yuhin. Wanu msa mmasu ile mahala mnyezi mguna mtume wambana mjewana wabubasi. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامن كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم نمجي كونستانتري ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الأرض لازم نرينيك سؤال عن زباب وكيكو سؤال عن زيهو جانا نمجي كونستانتري أبو نزم قوي ونسامي تلا تم نريالي نكانا Tila teze mvu, tami janga mtora riluwa hunu, nono, fahanta ya na usanyuluwa ni juwa sibabu na abu mnyezi mgu ni sami. Yoyetuko bidinu jabo ya lile, ya ruhema tosi, ya dumbi, shati ukana mdakeni wana telefoni, na mbezara kampare mihajiyo, yo kwa wambi, wabale mihajiwa, ukama kwa lo zao. Tasiri za ruwasu ili harafa baan, amandu wa sirisa mpira, mpira ima katia nunga yole rakataka choka kweyaru mwele jaba, lina da ubina basa, ukama kwa lo zao, ba waratraperi yami. Zabari mtuo yeleze mihajiyo, nukana, andika ujari ya jibano. Arjura Liliana, gaba ujo kohoa, gaba ujo jamba, gaba ujo kana vushe. Kanzuri stamidi, asibabu ya mnyezi mku basi. Inu mihaji ya mnyezi mku. Kushili, kichaba na sibabu ya mnyezi mku. Gaba wanduwa zima, gaba wanamji, gaba washonje. Pia rijabanu, gasi wanduwa zima. Labbaiki Allahumma labbaiki. Mashila wa msafara ngulo katu ujo kabure. Watu mwebeleni diwa mnyezi mku na kubale heji ya hanu.
nguna masuri sheni nguna zemfanya ibada jo kubaliwa nguna zecha eh kamchoko wirati yale bantu karondora relewe bana basakarondora recha wabasakarondora tinze mnagonzi abasakarondora lali abasakarjoko wira bomina abasakarjoko ida bwara fana mdora angalia wafata si tsasi vanga si vato hata obe alkabadingu mtu ona warware manazi obe alkabadingu ogwa yitunzambira nizuki wangu paro abi alkabat ni la telefoni yo bangi hiwa wambe mnyezi mungu ya hube unono, ya hube msomweba, ya rehemu wa hafa, ya hubarikisha ina wanzao, ya husami hema dhambi wa renda, rema titi, rema huu, baba anuangu walona mali, walona mfu, walona wakatu wa juanza, wajakwa jahune mbafiza, uhimide mnyezi mungu we wakubali wa wawasulo bahanu yabo, utishiwe mba hata yabo, jodo ringa na telefoni, nekena izo wafanya rume telefoni hiyo, nekena izo watimba rume telefoni, uhila sisi jai, uhibali ya jai wangamizi seheji. Il a ses téléphones, il y a des gens qui ont dit que je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je ne sais pas si je suis un homme. Je Tifanya jawu, tifanya eze twabiambi wa zine da dunia ni pia mgwa huwa mnari ya ni mshashi. Ahuwa mba wakati, ahuwa wasuida runga, ele dahu la mnyezi mgu. Dabu jikonsantre urenti telefoni uti uliwazo wanada mpia. Bakutujo kango jarije, ni mana mba kwamba haijatu lwada ingofanyo heji wako ngola. Kutujo kango jarije yako tena. Kabati tabu mtukufu. Haizo, nari jikonsantre arumu heji. Bwana shu hangu, bwa baba hangu, bwa zeta hangu, bwana ma, wajomba hangu, rijikonsantre rifanya heji ya lazimu, mnyezi mungu ya kubalia heji mjogu ifanya hiyo, iki hajam mabururan, wadamba maghfura, ni madambi hanyu pia sami hilo, yao mawenza, yao matubenza, yao izoso ntipia, mzifanya. Ima yunso gondi mwanama mtukufu, nguwa katila njeni hurenge. Iyo do upande u, upande wa lunga yao, emijine mafundine makatuibu walo mijini, gelazimu ya makati wanua yo haina wanua bezara ka warengeze karari ya ukai madhambi kana ujo ubenu hena mna inu zetu abiyambi zisazi venu haya mwao dhuhara alfasadu fil barri wal bahri e madhambi madhiru ya isa venu haizu watukufu narikiravi rirongoze Beke madhambi madziro yanu ya Isaya benu wa yabona rilindele bala mnyezi mungu lisihe ngarjo unengwa ni maji nga arudi ga jobu hawa itambalie irile ngarjo dubi lwani ni sikuloni yawe iritambaze tambaze ramilwa ni poto na mana miriri fepia wase dhaya buri linoge au waje wade mwenye abo urangamize pia abo nge ibidiyo abasa vasa inoze khutuba rantima udu khutuba za uonesa Al-kabair de madhambi madziro. De madhambi madziro, shiriki, walimu majini, ya dunga yabo, rumrohi twa, wanratungo ula wabure burwa. Eli watu, ezina oulevi, upeto izo zonti pia nge lazimu haraka haraka, eze hutubaza hatu zibaki yabo, zishangaze o andru. Haina mduna pare mzaza, haina mbaba, haina mbe, ziye telefone kengwa endo, uke natasibi hau tuwafu, ujikonsantre, ufanya ibada ito ja, ija aruma papa, babo, papa lo umenya ibada ike wasuili. Izo lupande na kanta ni mwambieni, na ambie Facebook ya ukazi onogo mazireda jana, mtiparujo zirejeza. Ya ukawa komori wambangu wa mangalia oni, na mtahe wanru wajo usaidia. Baba na taizo mwamba yora nzo nungu mwamba yora nzo mwamba yora. Nga mwana weze teleza ule mguni. Mpira nguwa tahumri ya dora mpira hali. Dini nguwa tahufu ndi aja eleza. Nungu za ekonomi nguwa tahumri ya soma ekonomi wa. Nungu za spori wata izwe denamu na unwa kufanya. Nyinyi mduto jokanti ya wambeze nungu zontipi. Shariti kefaranta wanu wa starabu walu kumori la dini la dunia ya ra izwe zontipi. Ike kweli nga mwaduma ringe mnamjufumu wa uwe ya jia mdatize ni wakati mumlalike. Baila mtujone sewakanyi mbabza zindu kapu. Ola warupia umagala watehe ukale lwa kaza peruke lelo amba kaza mapasima lelo amba chao lelo amba chao. Nada ba ya toju habasi ke kwenye mwono wa mdali ke harumweshe ni mwamba njine mwangani wa wako. Se ontwe keka mna una mdia mwambiani. Halafunga mwambio ni nongo za jiribu wa komori njwa utia e mwanama yabo bamba nganjwe ya onese bambi za fikra. E mjue za jiro meke uka mjajua na habari.
Mjua izo habari yafanya omeke au kamja sichu wabati ya mbiloazo ni wandru wa ili omeke. Abo mrumme na mrumshe wafanyo hazo omeke wamba rungo tazinu. Mzichu au kamja sichu. Aina mdubo ikayao. Gena thahabu meki. Na mbeze mtunde. Gamparo. O wanafidia. Wabari. Uwande wambia abari ya ukana. Gamparo wanafidia wabari. Uwande wambia abari ya ukana. Waba. Awanruwa haziwa hili o meki. Wamba haribala e thahabu. Yaka uhibane. Ya hemza teula na thahabu inji. Haribala nazirana laila wadorenga wenda wanyisada wana habari wapashia wenda wafanyaze komisyo. Awa nge eni wanzo habari ya tufungulwa. Nende yambe umzinga utiha embebo. Habari bala ebe de yoyandru wawandru haziome kido wahamba ya ukana bala habari ya mane dhahabu ya tuka ilivwa. Laila na nazira watuka wafupirizo hariba la wadwenda wanyisada wana habari. Awagea waka ofatihi. Fatihu. Evanu bahi jau. Owanro wa umekita wako watashinda wastahamili. Wacha wanambia lelo. Owanro umeki wacha wanambia bufatihu bodu kumani ya ukahariba nulaila. Na nazira wadwenda letha habu ya wanru. Ne ya hemzati. Atu albali ya uja ukaunikiwa. Nde mana waka utele wabala kamela harajuzi. Wala mtuwe angali ya wala nanga. Entindiyo. Inna lillahi wa inna ilahi. Na mwanzi hea kudesa mdovi. Na mwanzi inna lillahi wa inna ilahi rajiuna. Abarika jahunra. Mru wa mbohe mba dhahabu. Katide mzadze. Masikini mmoro ni basi yende ya mbohe mba dhahabu. Apu wala ila na habari na dobi na nazira basi wadwa renge mbathahabu yomeki ahe mzate ya eshe wana basi ya renge. Na mwambie mdobi ya libie mzate ahe mbathahabu ya wanruba wadwa nrome kidu waja warambi ya lelo bo wakomori. O wanrome kidu waja warambi ya lelo alhamdulillahi rabbil alamina. Bo haba. Habari. E undo mwiso o odo ndo meki waleme wa mbabu faha. Wanugarisikiti hao bufahari ya mfirahe dhahabu inu. Shairi fanye uko witidasi bufundi fahari. O ila daena nazira wa irengi wa odo waka ufanya izu waka hanta. Alhamdulillahi buwaba. E inu wako kabati ya johuzisa. Buwabari. Uto chua odo waringi badhahabu ya hemu ananyu humtate mmoroni. Uto irenga wende sahu, upuwela ila na ziraba siwende warenge wache wahunike. Nyi wana mavahan wana ndeman wana mituluwa abari na azali. Na mwede mwambia ukana wala wanrome kiwa waleme wa washukuru wa rinongone ya ukana bufaha. Wanugartambi hao, wane dhahabu, yuni irengwa ikawani kwa abari, enda uzise, bako wana usibuti wale amini, indemana watufungwa. Shawala ibidike wafupirizo na zirana laila, eza nukwa wazitimba kuntijuwana. Wala ibidike wafupirizo. Aumri anabiye mzima ulopirizo wafu. Kabati ila sinema. Wajali vya lopirizo. Ila sinema. Wodo upande u. Kamjoti misi. Njwa urenge mwanama. Nambe wano wanru. Waka usaidi azali juzi. Karjavita mifumo mbili. Ariga po mwana ulo mwade. Mwanzori angale mwana sisi. Na waka wa minister de la sante. Kabu wanru waluma miliardari. Kabu wanru waka urenga mali. Wazitamba ya zanuanika na matiriko na magari. Halafu. Investitiri fanywa, wende wa meyantede, wa mwede ya nituwa liya falasika, nga po mwana ulo mwade, na mjeri saidiye ba mwana tiwa mzibe. Eka mtuwa na kaya, kamtuwa wende saruwa ama wanruwa ezi tuwa zenda vakansi. Mimili ya e uhibo, e ya bidia rengezeze na pitali, e ya bidia sovuwa na wakomori ya wa proteje, ya wa suanye, ya wa lise, ya wa nose, ya wa vaze, ya wa some, ya wa izodezo mwana kukana sirikali. Alafu mwede muhimili ya wezi, makati ili mafujari. Mwanika, wamnika neze mali. Wacha wa mwerea ni tohole. Kwa wazu kwa jinji kamna ukana muwe. Eka, mimi ya mkineni ulo anifi.
Shani mjoka na muo. Habu msikiri yori jimjoka wakana muo. Woko kamna wahi mwene rogo. Kamna wahi mwene rogo. Gamjo fapi ya ikentu wale niyo. Ha, na mjemu ishiliye ila chui ila jalamba wakana. Na mishiye le chui linu. Harima pesa kafana na mwana. Kapati barongo mhimu dunia na mwana. Leo ni handa ni niti yao mzate samdra. Na mishiye mzate samdra bale lo kutsa bazen bale. Bismillah wa ala barakatillah. Ina mwishi ya mzazi samu ndaranti ya. Hai. Endelea kwa mzazi samu ndaranti. Na mwishi ya. Kwa mwono wa samu ndaranti wa. Mapesa kafana na mwana duwe samdra. Taala, taala zambane lejimu. Ntewe samdra. Parizamasi uwe samdra. Mapesa debi ya tofana na mwana. Alimasinda ibi tofana na mwana bo samdra. Nto. Kaskete tuwe buri ya marufi. Eni mapesa debi ya tofana na mwana. Wewe, mnariali kutufanisa na mru. Ojo kaweze lejimu la ukano. Kabati mba hindri, fano na mnariali. Dhahabu kafana na mnariali, mwanadamu kafana na mnariali, faina kafana na mnariali, gazo kafana na mnariali, tisa wa mnariali. Ujoka wazele jiboru. Mwanzo wenese ukamana ye muhimu, mwana na valweri, kapati ti alimasi, ti fedha, ti dhahabu, mwana inu valweri swafi. O wana wawa ula wani mkababa, huliwaza gazo, huliwaza faina, huliwaza bapali, wadego himili ya wote, wadego jubo na mposho, mwana pesa, kafana na mwana. Kafana na mwana da. Wengawa na bainu huliwaza wa mama pesa. Azali wa ududa wana yei, wakati wa zamana. Na buha ba kukana mapesa kafana na mwana. Na mchili. Kabwana hindu jamana. Na mwishie, kabwana hindu jamana. Kutu mbetuko wako, entuabili wadewa himidi ya uwa wana wa hifa. Ibanu kamishia wabanya wabanu wabalia, nchodoti haba hona na zalisi. Otodoti. Tome ya hude mwana. Namishi. Abuti alima stifeta kefana na mwana. Ah, we nandrabo. Eh, daba we nandrabo. Amwishi yao. Mnachimo mwe mahamadwe hii. Wede mnachimo na domishia. Ewa na mshu hagu wa dhamwari bayo mheza. Mapesa kafana na mwana. Mapesa kafana na mwana. Wede waze mnachimo we. Anjajena nishie umukuluthumi nishie. Fardil atrashi nishie. Ha? Amdruthi abu nishie. Sherini nishie. Na wali nishie. Wenza shonga wao pia. Nishie abu chambu wana babo. Mnachimo ya madunguzia. Mwana hindu. Mwana kafaniswa na hindu. Rama pesa, ra luma, si ra dhabu kazi fana na mwana. Eto wabini nto na mda unikera likume ya rito. Wana wadogodo mda meakoti. Waduke. Ah, eda heze mnajibu mda chumabe. Mimi njao na hindu. Shifano na mnariali. Bainge de mdome. So mnika mnariali. Bainge do wana pia wawo wafonika mnariali. Eda fanya mnajibu mda chumabe. Tawende sa. Eda fanya mnajibu mda chumabe. Tawende sa. Amunga ya bubu watukufu. Marahaba bo nazira bo wajawarenga. Lawena la ile tahabu ya wandu mweda mwanyi sadanyi na habari. O wandrome kitsa wa wala makaufanya hazida wana o. Waleme wa wajamba bufaha banu garisikiti hao swafu Allah. Garisikiti hao tahabu inu wa utoyu liwa. Shaa. Imaruha mbiye zakoli babane tahabu inu ikawurengu wa yenda yurumilu. Lawena habari. Kwa ya habari dea kaudu enda inu kwe tahabu inu.
Rengamba bieba da ila da ena nazira. Odo ndrudwa chawarambi. Gabo rifanye chebalia. Wodo upande u. Ni wandu masaidi azali. Ekenga bomdu lomba do mijini hanyu. Na mwede maone azali. Na fatu baudu aluna mapesa. Wadu wadu waheze la pitali. Mtije mdu wama kamfanyo majili. Sina tuarabu. Mangale wana. Bwana wao mbadi waza wama kanza mnikuwe mapesa. Mwede muhimili azali. Mdete sinema. E jana mtoto ndo muhimi sana mtu anenge miliara mnika na mnika ni makasketi na matiriko alafu mbe mnaba mwana sio mzima na mjera ngale mwana wai na nyimdo kama mwana yeye dala pitani e bani zaki disa nyuzeni da e bani zaki disa nyuzeni da bwa makamba ndo mwa biharuma development mtu ama ndo mwa ndo mwa pili mniko tuta da mede baga mtondo wa marumbu hadi mtu ba mtu wa marumbu kabula pisa mtu wa marumbu mtondo wa marumbu azali ga tangu mtondo ni marumbu hafala sika na maungu na maendeleo. Eba kite zire, mtu joba nwa hengo chuka ujandi soritu mwama na nindi ini, ya juende fanya yade haonese video ilale lovala, eze tuwa biya za kishenzi, eze tuwa biya za kina haramu, wana titi onda warengwa wafungwao, deza hele jimbo tujuru, na mwede mwambie sa mda uka, ndifaharamba uka na, eba nukutufanya mna jimbo mda, eba le mna jimbo la, utupanga mna jimbo ya mtuwa vile hende uko sa zinu wati, wambaka wa simba hindu yenza valweri hamamwana, entuabili hende wangaria e wo wana o afiro wana o violo wana o afungo wana onegoto mreme akoti na bo hamba ukana ti mapesa ti aluma si ti tahabu kafana na mwana kafana na mwana kafana na mwana endaka usiwa mikana ramrumbe rambaba wa wepi ya unike mnariani minti na haja na mwana kati ndo mnari ali minti na haja na mrumbe kati ni kwa mnari ali ekaza la nika mnari edaizele jibwe na mnada lazimwe wala uliwasi. Badungu fanya ma desavio zende za dangu heba okwa le sumode ya buoka iba hem na isenga ya jika use le lo jopo ngu jora mdu mjomba ulona male funa tami ngo de riwa la mle cheche paraki na paraki au ba firiri na mafiriri e mai mamu ko yabo e kana no kuwa zin comme ça amu desa nyuma la honi hanyu pia ngabo mapede mala honi hanyu pia ngabo CBN mala honi hanyu pia ngabo violeur mala hanyu pia ngabo weti eze hutuba zo michini na mambe. Haina mjia mguona mapede, nguona malisi bieni, nguona wezi, nguona mafafalu, nguona wamezi. Na mba uso misiri nini mdua rongoze. Haribane mahakibuja, haribane uja. Sete, garando wela. Yonki homna gonzi, yonbe siyantu wa pule nchinko. Maula maurika uja wanichana metija. Haimzate, minuminja zejua. Wazate waloko maurika wajua ya ukwana hao, kwa tuenda likodi. Ewewe mzate, wangatupa mba inubo masihu. E mwana hungu jari mwani gari yabo. Na telefoni na marashi ya dhulida bale mikoba na nguwe ya ringwa ni gari ya deliko liyane jeo pikiri kare kare kereo. Uwege na mdo mjomba wapo. Kwa na ubele diploma. Kwa na ubele wana wa ili. Yumi da mungu. Tisikete. Mimi zini nja sichuwa. Owe nina kimu kwa jomba kwa kwa sichuwa. Owe ni wala sikido Yusufi, sikido Yusura, sikido Shonga dobi bahi. Wambe kwa sichuwa. Gam sichuwa upia. Atu anruashi nini wanruashi hapo. Na mnisami. Nyo anruashi nini gam jomba kwa anruomani kwa boma pede. Anyana ashe gam sichuwa. Abu anro umi wa joko anro shahongo wa mali CBN. Chikate, abu maude kundu nikombe rota. Minja si chueva nufanya zindri. Amimi cha ucha. Elele mdu mshe utuka ucha kutuone wa ina mdu. Wana nashi waja wanji yaba na watu kwa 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 tukubile mbele yana na mafoto. Uta ucha wa mafeti kwa tukubu zingarana. Ha, zeba. Ele joto kwa nukopo joto. Ti wambia rosi kuna kamisuiri. Waja filmu kaseti ya la maboba, kaseti ya la rila, kaseti ya mashuri. Tiwa na mina manama. Ndero wano mdeka na mnadu kwa wala ambaye, bandero wa video tsa inu wanzoro wanefami ya hatu. Inu kaseti ndiru. Iyo kaseti ya mashuhuli. Ha, ashaketi na titri. Haiba yeshuhuli yala komori ya ntojeri wane babi ya wano nezifami sa hatu. Kartina magnetoskopu. Na mnabi ya titiri ba, kawo joto bandeja. Jati ya wale. Haidele ya filmu ya.
yamdenge ya wema kwa shundo ni mbala la mshipa vanu nene maji firiali yo deja mnuge na jotoba nge juzi na mnabia hidu filmu hidi jira kaseti leo hato la mba abeza kweni amungeye haina mbaba na mzati nangalia boma mitu tandu kwa kinrume wanro mwalo abasa wanucho wanro alafu uja unjo mchala ni wano wala la wazingara na wafoto wano wanawashi wano kwa dasibizini wano dasibizini wano ha wala na malisibien ha wano na mapete zikara na kwa nembele ya nao na depu hende kujia kwa semina nyile kuseta marashi nguvaye mnasiri mpipi afaye mnasiri kwa adubuwa na miyono hati ya na mikunku ngufikiru kwa hindi wala katilisi ha darago ngutwa na mwana maindini na mbele kume o miyono ni ha ya bakide seba nkili inese ya renu eke uwe na mdada afaye mnasira msamizata hiki hindi ni mwendo mna mwendo ngono afaye mnasiri kwa mtiti chao na wabuka mwendo wabidi msijue wanunga wabona mna ya utoho usilamu na mforso wana wavaizi nguzaki mila nanti za hatu watila ati mangon walisova na teliko watiti kwenye data vayem na suti yebasi kwenye data tole kovu yati ya mna kulwabu yati ya rumo ulime ambabi ambabi na mwanunga mwabuli yao nga mwabuli yao hata hende sa minu minja zijua kutazijua nda huu kutazijua nda huu wazazenga mjua ondo nga mjua ondo ze tobia zilo na wanruwa luyo amunga ya batika utabani jenu mabie na usikwa leo ya ukana rishukuri ya Arabi Sauditi mahaba ya haona si hakika wa uranza ndono ndo ti wambi ambabi titi shi Arabi yao no wazungu kai kadu ya hanyu kama timu kwanza kwa Ramadan ni ndo matore ya mbatrede ya sukari keri sari ile ze falasi kane plastiki kine maungu e mbatrede yonge joba ema hamaji rishukuria wando bangwa ni kuwao la pitali na mabisi na avio na kopteri na meli wando washiwa izi ni wando washiwa university wando shwa wanyinga mjomrele na makarito antrede valo na ijomba uwazi gale mna kartu ke hama amamru ni kwa prinobeli au hama mbaba wa bibi harusi ngunikiwe esini ya iko mweze nguo na mbale sini ya iko mke acha hemi ngunikiwe mahari ila mna karitu wa trade boda bala maji yule tukwa vidi wanikana mnyumde nyo filmi ya wakama mdo nadu nikuwa makaritu ya trade ya mdo ya kia sili yoi nungu wa jambangu ya saidi yoko mori trade suwa mbangu nyulupa ya saa Allah mdo wa jambangu ya saidi ya trade yoko mori alafuko ni wangu wa jame diya na tiwa jambangu rege mna trade kia ama doka tuwa nikuwe mahari ee mwana wa ya umbi zwa mdo tujone ka busu ah zingara kujivi waso afa zingara mna karito antred marhaba benji balole dabali nto wa intrede ngilo mabala ngeli to wao indini za mvi ya ugezi to wao mabisi ya mabisi yonga jolo balo wana hanyo ndao somabure yode le dima inde ze la kile za hela pitali ra isara mashiani ne universite ne jau jau arike ba mwa karito antrede ya tuko vidambe mnyumdi na mende maya la saiki wangu wana diabeti unupi kamfawa diabeti ya wangu wa utonto hema rumbo yode na mnazali ya mwabiani wasi na mii enyo aroma ero falasi kana plastiki na maungu nga kwa mdilo marumbo ya hanyo kachuko ke ashaba la kweli mkomo rika fuwa mikropo wado upande e mariachi purtus nga nina makatuibo mijini wababa hanyo na zata hanyo wa juwao ya ukanga mwendeo likuwe kamtuhenda wa juwao ya ukana kamdapa mpa hindu aboko za juu hao uke na vua de liko lijo rengwa ni gari bako za soma ndiko uke na shofera wala mna mjomba wala olio aida liko lingo ya uko bo weza vati atango to ja koko koro jomba dao ni koko rikana de vari swa fina bala uja uko bo hako tuko mja sibara ola de mjomba ola ida usaju ile ya zitu ata uto ona midu wa wale jemba shuno iko bo ha uto oh wojo uto wakatushindo fanya mtihani wa mira waga mziro ziapa ya mtihani chawa ji nyi wata mwa wandabu nyi wata mwa basine ma nyinyi wodo pande u ay ariga boga abuya mira yo arwe sirkan Eza epi ya mjoko wendi wano emana matuka mba wano mjoka kanyo jira na shini hawa na haramu watu baze shazindeze pilidi baze lefaitu ilo njiko mori pilidi kanja jona mala po kaso mdi wa sema mdu wa na haramu wawo shazinu pilidi mwa wawo wapa na mina komprime ya he ya eshe itoka shidungondro amdoka na vertiji amdoka na malesi wala na pilidi sheleke wada hawa negore lwao wada tijolo wa hindu atapili ni pia na mapati watijo mira kama tia jona watoto kama baba wa watoto kama wala alama baba ba komi jina fikiru wa wale viwa kwa tsanda na cha mimi kama hasi ni mfanya hasi tira kwa hasi ni cha ngozi ni do ngozi ni do yule mbaidi ni yode mbagato hiyo ya tsogeza ulo hasi ni ya odondo food wapo odondo sinema tobari ya duga yapo
na mwede marungo zemzati habari ya uka omekiwa sa wamba esekre ila dhahabu ya wandu bwa habari dizo mkwanza ho enda rejeze mba dhahabu ya wandu enda ambi ya wandu omeki uka kawaja husitiri mba dhahabu ya wandu bwa mzati ya habari ya bani zo mkwanza rejeze mba dhahabu ya wandu fanya iru mbi mda ukana baraka na kena wari ulilia wari fungia wari warangamizi zentida wane mdumi enda rejeze mba dhahabu ya wandu enda nikela ila na zira wa rejezi mba tahabu ya wandu bo mzati habari. Nyiwe ni habari premier damu. Wanunga mantia ke premier damu. Deuxième damu, troisième damu. Na ule mwambia rejezi mba tahabu ya wandu wa kana baraka. Izo nizora kanza jeri mwambia ni banu. E develop matio isange jaya yandi saharu mba ntrede. Garjo uonandu. Nono lelo hamba hala ina mdulo Faransa. Urongo woka tumwaza. Walangu wanzo wandu wa ulo ayafi. Halafu ya bakini hanyo wa garaji wa eche. Ike wakati mdulo komo ujodojo hamba rongo ikatinda ya. Shaa mnyezi mgu. Nge yabo ngu ono izo nizo rakanza ni mwambieni. Yabo nas'alullah subhanahu wa ta'ala. Yarini keza kheri. Haina ujo kandizenti hatu kheri. Mungu narereye e ujo kandizenti hatu shari. Mungu na mrejezeshu. Ngabo imana mamtukufu sauti ya Komor. Andraha demandevanu. Angaleke nga joshi ndari mrenge vanu. Nge na fikra ya juhanza ya unesi alama adhunu. Wala. Ezerongoza Facebook mwazifanya jana ne mjeni mwampara jana l'ancien ministre directeur yofidi ya tolo ewe mana matsui hakubali nari motorize dirinri rudi ubehe invitation mana mtukufu. Rudi ubehe invitation mwanama mtukufu. E kakavati kaswida ya la ilaha illa Allahu. Ruhamaka ya Allahu kabati. Katina ubo mnyezi mgu. La ilaha na mnaabud wewe deri huambudu yo. Karitina mle katinda we. Huwa razikuna wede uri rizuki yo. Awangea wasikara na ura mru. E kati mnyezi mgu subhanahu wa ta'ala. Wa mu'tina wodo uriniko wodo urili so wodo urifanyo zero ngoza hatu zonti pia. Amwede mambie samda ya pange mnati mbo mdo aji. Ya usufu mapesa. Shayati usufu mana ya ukana mapesa kafana na mana. Ha, ba izo ya hamba tindizo. Walabu ya hezele jimbo lila ika ulazimu ya wana mdu jazali ya rao hito ya mbe. Wa indembe ubo azali bo haba. Ewa nungo tuanza lukumani, uwa mzate hangu mzate sharifa mguna mbe umuri mle na mwembele duwa mnyezi mge omnike umuri mle mzate sharifa wa salmani ya itanra. Hamba, ewa nungo abari ngo tojuka wanza uke na azali. Ya kena muowa fatihuana hao wadunga pia wafe, utodobu wana hoja urika hitu. Mnyezi mguna hii mzate sharifa. Mwanama mtukufu, tuwe hawasulipa nusauti ya Komori, ikayao jazahullahu khairal jaza, idaene mwanya nya bienvenu. Wallahi kani juwao. Samba bienvenu yemu mmacha. Sauti ya Komori weyi mruboko. Ngasi harumambwana basi. Mnyezi mgu hamruzukie imani ya uona zembi ya zambe. Ya ziharaze. Waoneze njema wa mezinde za lazim. Wallahi lambima. Bienvenu wala parundusu wa. Ibanu fari wodo wa suomye. Jo utonda utoro hore na mnainu basi. Enifane. Lelo na mangalie. Ndeni mafoto 2021 wakatira tsotuwa le 26 mai 27 rahunda ukari wafanya gouvernement mbili ratukwa vizituwa basi aliamba
ambassadeur a partagé ma photo à Boledo et ma photo a partagé à Yo 2021 à vous. Tsuhelelea Tsayanu, na monnaie et postoïne Wai Ali ambassadeur de partagé ban. Ali Abdallah ambassadeur. Tsayanu ban, ou à tout coup, on a même moi. Tsayanu ban. Ali Abdallah ambassadeur. Na mangale bo Komori, basse que moi de Heza Jao. Quand je vois ma photo, ya heyabo Tsayanu et ma photo. Indo aussi qui appelle de Paris ya jaya kauta baziwa les gouvernements bilisa mavoir baso wakati wandwa isawa mana hata wa roha wandwa watambalie na kaubezani sove appeli da mino ewana ma wando banu wonda mina wabwa usiku inu toka mabala ola entraîneur wa Real tsamiba washileze mvuza hapo eri toka ngasi wa dima njo mchuwe basi mwe de mangariye Wandu mabari mbwa guforno mamdiwa so nyanyani weida mivan bwa komori wallah comme on a et c'est vous ça tout basi vous ça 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 quand ça dit si kama bala on entraîneur ou entraîner et le qui gone dinna kawata nyezi ngwali tsanganya o wenji wende zao almuradinga si awata abasa yondo andu ado chapo chao bia zao tipi yanga mona ole tengwe la kauja republic abasa da mina mtate Badi hatina mtate ragu ya na wanasho hangu wa hili wara rudo wajo ya wabas. Ndo msiba na kanu wo. Nga mwene na mna na vayi mnatiriko. Tsa inu. Mwene na radizi wane zembi nga mwene hao. Nga mwene. Ala fumisi zoni wane sana wana onwadu. Ukaze nguwengi zo safapazi sa ziri tsoho. Raka ujuhabu da mino wana ameze na rifuweze. Do watukufu wao libaki yabo hata rieleze hata tsainu na mwana ituka mabala nganga matrene ki inde zemvu ratukowski ne zemvu sahatu watukufu abunge gamushukuriyo hamara ya saya rahane jaunika waone sise fikira nyitwahiri fuza haho yauka kairi mruya yengwan wana demu pia no mnyezi mungu rijoka humleje yaone kamdo ihabeza kweli rano habandabo za marino nizo zinu ekengwanzo wanziwa tsodo ambandabo na unafiki a son excellence al imam al aqid fakhamat ar rais abeze no izo bahingo janziwa hata shekanga u amini yakana tsambeza korohoni hanko tsambaizoni amini yo alhamdulillah tutambi shile hotore mi amru koti tsola nda u amru hafu ngam imagine umri ya saidi ya katil nda la u amru wanu wasiza e jeshi ya fajana arriba la ulo basi mzadze hangu mzadze sharifa wode yamba ukana azali kuna utu wa uzayo wana uwanike maaline zenungo pia wadu wadu uwa wadu wa hifa yodi ya nabia mnahara mwa azali unu ule pitali ukana enambia mzata huna mbaba huwa ni mwana yore tiori u bau kuna ushidori itret enu ule mwade gani mbaba hisa urende ni mwagali juhuda ambia wa uzaya unu ule pitali enambia kwa wana utu kwa utu ambia mwa mwagali uumdu ya fawe ni utinada leza mbaya hango yuko ni mwa mze wangu mada msangu na mremu uumdu utina mna garo pareni umdu utina mna meli ubarini wa ule wanazifiwa jawala mbaya au mna taxi au mtu sina mtu Marseille gode mbijo cha ile maarufu ya mtu cha mtu sisi su na tujali kama na uza kwa cha unika sumu watu wa leo jonda wao uza yao wamekana na mrent sinu because ile da pita lindri zoni zona kanza nambe endelea bomana na mtukufu sauti ya Komori uonese ezifikra njema za haho osi si ramba cha tu do la pizza ba nyesi mgudo uto mdivani ndro ngari joka ngamjo la pizza wa ngamjo hamba ina mtu kahamba shaizo ndabo kamna ujitu wa hauka kamja bandabo kamja jibaha wa jimbili sura ya mbili sha msugu timu ambaye hizo muhisiyo ni zako elimu denose ya ukabane mruri wanona eti ya zali wa eche haina dhalimu yoyo wantu ya panye na ida ina mnyezi mzo za hae shuto kama watu ya hidi ya yari dara ya yari ulidi ya yari pundi ya yari ya rabe drabo hizo ziri konserne dasi na edemana tatoju wa banafasi banu gabanduwe wa gabiza wandu shami mi wonloda minae na to wa mali au na to wa mvu au na lata wakata sibabu nda yeye weka handu mi anga mina ya droa ndo mana nko Abdallah wako ani nja paro kuja paro nanda ngani kama tsua afu ambe wa bo heke ma pesa he majlisi na paro kwa miaka 1 euro ya nja paro nda 5 euro ya majlisi ya nja paro euro atapitusi wata tsam kwa lifata bana nao ya wale ambao hindu wando wa Marseille yode mbana wa bango yuan ya wakati wa ufanya zongozi cha hakuna uona kiki shango duwane nge mnabu iti mumbe ni wadu wa mnikeshe ni ya fanyi na ule direktori kama nafanyo mpango ya balo ujia situ nike mnabu iti uwe ya jadu ni lapisa mnamshenzi uwe
na fidi ya boko katina msomba katina alafu mjomba nye misiyo yaki labe na mbaila waka gujua buwe ndu ni ya etudi de travaya ifanya da ema pesa juka ubwele shiru kufanya da e biro ya hejuka ukakumori yon lebe ya juka u lobe juka wamboshe wani ni mnabu itibo konge paranta makume na mine kata shinda undaka biye shamala muka ulibe bia mjomba mtra himu wani sekwana weide mdu ya mdu ya maana ndu ni inu ya wangu ya leo wabwa heke paranta saba ni ya ndao mahala walo wanduja wabwa hibida heke paranta ya ndao mahala walo wanduja wanduja eze shuri za mbedi pia boko yito mihondi genachi gena jaru mwe shuli za mbele wo wa ngu joka na e parti sokto jo tonto lo lo yaf chawu de jaya do wala no misuri ni ado kaka bala no nyaba la no jado ya do ra kwa chembo ala fu sirkali ya kamini ngendo ya hule mnangwa eda te dala pise ole dala pise na re fenda la pise par ina la pise do be dala pise do bi ba ya jado la pise on ekuzo na kana haji balili kana wuda mala wadoma bani ya kwa moto e kati de machu ya serse yao endelea mwana masoko ya komori unisami hibatira ngi wakati mwinji naam assalamu alaikum karnuka wale haku kano kawale hakuu ntokana nukto mbili nukta ya mwandu ilosu ala manuko amba habari za hehe jivala nafu tifikiri nongo oti jale su ala tukwanza ni vuzisi na mkwezi su ala ndalini wakati raka watu turakumo shioni ramloka heji la mdungo lo ya vanguwe madhambi afe mnyezi mbuda ujua biyansiri shangu ndwe hamamru ndwe ya yele mkudi alewa izo yafanya voilà endea jinetoye alafu ye mahakume inuriloni hujaba amono ame heji je sais pas ama dizo kwamba bo amanga bo vantara mwinji c'est vrai mru mashababi sutuna tuamba ama mashababi ikaramba mashababi yabona rambe 50 usia wahundwe mapesa hao hawa wahundu ze bijeza serikali wa profit wende harumwe hejio wende wafanyaze selfie zao zila na hindini alafu esu alange konti wa nubo fundifara ye rambi lo kaya kamru hende hula ya bungo nu ya yele ya tuweze nkuda alafu nga riwona wa mashababi wenji dayo ratandu wa baba kiasi nguenda hula wa rejei waja wa rejei ze ya la madhambi kawa ya kuwa ya fana example wafanywe zina inu mipangu ya verite la dhimaru duambeza kweli nguwa jundao waundao wafanya uzina au kangu ya ndao warenga wanrusha wanu eh warenga watoto watia manyumadi wa dore ndaji na bale wamba wende wafanya heji ngwareje hiyo homijini hatu waja wa continue ze dhulma zila mapesa za mjiza hatu ne za misihiri ne za mira warenge waduhula ehe swala ikanti hapo yo wandu waunga uhindi eske ba ivo wareje waja wareje ze erori zila madhambi yala eske abo ke madhambi yao kajamenye heji eske abo sevre watu ani wanetoye abo yuha mamru ikao hende halimi heline lewao haja hayele arudi hatamba kwa hatamba kafu lafutu kwanza ni juwe uka ewa ndu waungu wa wandu hindu wandu ikao nguendao waele wendo heji warejei wajawado fanya zina wajawado hiba mapesa ya daula na mapesa ya mji na ukalizi mwinji na ndongombi yodo pande wa Yesu alayo hautani tsanganya ndongo ya vili upanda hesi ya sambabi vitfe bon mimi tu kwanza ni shukuru mwana nyasi shamuin parce que en fikiri izila hazirifanya o rifanya o harumaze zetelezinu harumaze zerezo wana nyasi ngwa niso welewa parce que mduja shamuin mi ukubale nkomba ya he haku. Walewa? Atangabu siku, timono, adwanzi hana mesaji ya sutene ubeidi. Mi, amade heli hamba sika sina o problem sina ubeidi ya kiperso. Walewa, personel. Na uagwa. Sha, dembana. Alafuti ono, shamuina adwanzi hana mesaji ya msutene tamba. Ata sio, timuanzi shamesa tamba. Shamuina, amuanzu haku uu, na nkomba waifanya zila. Fata sio, no anama journalisti wa Lokomor. Paske walangu harambo ndabo, nguwa ambawe nkomba inu ndabo. Aukaya, ubeidi, gareshilea uhohenda hata abaha ya jado jika za kange grand journalisti. Ila ndabo wandu wako msute na wako angalia, ukema na wako angalia Facebook FM, ndabo wandu wako fikiri kawa na wandu wankomba, waluiteo nezeno kwa zijirio, gareshilea ukangabu wakati kawa, agwa hazingaro, vahenda abutia itamba nyikudu, ukabalange, na mnifunge ya huu sinongo ja. Ça veut dire il a révolution cha jere ndo aba ola ubeidi adobo
bari haparisa madina zori ngwa mnika ngwa mfunise ngwa mniko visa ngwa alafu ende ngufanyo haziena fatihu ba amjojoza bando hazikubalishe libro de comore ukaya yemwanzani wa fatihu woparana gaboika watoto amba womuono hendo hai bo abo aringa si harumu wakati wa demokrasi kawa tu joshinda mzie zwanzwa fanya d'accord sha utijodu hada umati alewa donc tsikata mbia mwana ma shamwenu kafanya tasio wakati uwe ya njibu ambaga wewe nga mweleo shale loo jana ya diskuru ya he njibu ya pasku inkaferu izonde zila rambo heni sikubanu pasku ino kiri bo fundifari riwane kumba rido zishiana revamba vala agwa vala ntisubutina rungoza agwa vala jau pasku vahe harwara hende eza henga zendao haba sajari hangi notabla kansaru mwesa ilo ule nguwono anrupia nguwano andu hama nkaba kaba zitwa na mradi olewa aduweza kabale zendo zila pia ri si wanjumeri viri fanyi mafitiala ri wana nesika tato do bara redaje uunda sirafanya heze mvuza hatu rasimbu hao mwili wano tonko amshukure mwana ama shamuini woya elewa uka Facebook FM wala mengua ni mwe haba hati hale wamenya wenkomba anekaramba Facebook FM wote Ali Abdumkuba ukawanga rjua we pozisyo yae, kaa tu joparo mkritike ya menye, cha, karamba Facebook FM, ubeidi, na agwa, tonko ngarjua heli warulewa haba ha, tonko emwa na nyasi, haelewa ukaya, denongozi nheli zenda ukweli bobo Facebook FM, ngofanyo propagandi, ya hesiri kali, example, ya kuelewa, ndo ya oichuzi, wala ya enda kubabu saba, wala mkwe, isefanye, ngot, motamando wala ya babe, hautsuja, hata security amba kufanya hula, hata katujua sekwa. Sekwa security. Katujua. Katuka mbese uvema sangayenda, ahimuwa magazisha katu alafungwe no, ya bazize, wanrikuwa katujua ka security ila mrusoma, banu wabaha nganzo diplomu, banu wabaha kutina dura, fanjao security bahari uwe mle, hawe kosto, hawe nini. Wale, wehija unu wabaha, nganzo fanya senka randzi, nge ujue uende wasome zendongo izo ujue fanya hazi. Taki isa pia, kutsa melange hadayo watoto walo hula wale le mahalafu bomana ama zonde ngona tu kwanza ni tekelezi banga simasihu desu ala iyo ya heheji ne nupando he mwananyasi shamuinu katimboshila maraba woyelewa ukavala sisi mintu jwa agwa mi antu mwona rumwa ze ekran jangu na ubeidi shaze tuabia zonde zotu juwa ukari juwa rambilwa nuwa juwa uka sefo bomana bufundifaha Abdala tihakisha ukati ngamina wa jamazangu wa ntujini wa mbaga walagu tso mbezeni ni mtuo umjua. Wala shema isha nge ndao, nge na taksi, tijingabi, nge na jao, izo titoko huja, hebwa bwa hila, surtu a partir ya 2017 huja. Zenungoza zikiri ndo, wala. Abenga bo tikazabo. Ilo suala, kwa luzisa, namjo tendeni vire, ele suala ishele. Na. Abo kani daya dini ni amba mabuni alabati fahubati haina mungu zafanisi ha batani hawizozo batani eka ure nge maliza wangu eka nga wena malene eka kutina dasa shakuna ujo ure nge maliza wangu wadua fanyi ibada nge lazimio haina mungu lorumu sirikali ya jokana wananti mwa wai yao wakanga wangu wafanya hazi watu libwa ngabonungu zinji kwa ikayao, ngabonungu wafamu lopita nezo pia na promesi, inoweza hao wazifanya, wajua shie majumba, wajuhulie magari, ngawaneze konti. Mabweze jiza hao wandu wala, wala hondo watuenda wala te wakati. Shai tuka wala zimweke wa hondo misada waniko wenyi, heji, ilayo unikiwa mamaskini, watu mshinda, waonda wako usaidiwa. Kwa mdo wanda mwahibese maali, mduenda, rumweze nsizira, jimweza mufafio mbi, na uda magari na majirini alafu heji mjomni dokana nga mnikiwa uni wani nifasi lokana heji baiti lahi mani statuwa dojo shinda ya weke nga wena adene keja lazi mwende mwanti haruma ibada nga wajabu kwezi gamiwa ibada nga wana mnabiliza humtukufu nga wu sihat al-amal wa kubul eka utuwa bota uteni kangu fungotum hata wa maharibi kujala maendo awe tumwikiri kujafanya ngogo za kinume na kindushe kuja awe tumwikiri ejoko ubaki eikubaliwa eufungu wa hindi na hizo nzi
alafu ngabo alama ziko uonesa mimi tiono ba umzata hangu mikoni adula nwezi mashuri ya kuna wana indini ata ajani doi heche tosikyo timbali ya rikandara wane mulu unu ata mba juwa dini batimu unu kuswadi na zuku sikyo unja unga mwonu kana emroi izi alama zahe ya ibada ya maikubali imbabi mnyezi mwile uchugo shaba hasini wanda wako uonesiwa ndakura mbuwe ukana hakika wa yara ntazenu ya kanizu ya kufura msia kule waka ufana ya kufanizu nguwe zile pia azizi ya basa ngetartibu wa basa sa tende si ono ntujo kama mjore joma alani iho nyesi muna kubali sayi ibada ya mbasifanya wa abange omdu renga mali wanda zijo andro aweka ngo hilwa live e bahiri yola sino gojofanya shawla dojuko renga ze thawabu wangu mawadulumu e kamru hende huli Anunga wandu hula wahibao, nga wandu hula wala wawo maka wende jida. Arumaloteli, nga wandu wapashi yao, wendo hee jida wena wandu woko, kejaka wala zimu wadunga nona yao basi. Ala nguwa niko zi hawara, zadi niza wala jau jau. Na wewe wala zimu wadunga nena maharima. Hau evite, nga tuni mtashimba nunga, singare ndo hee jida, na mjimpa chene gari, na mjimpa fanya jau jau jau. Shetani uwo mfanya wazi katina mala ya tuenda basa. Okay. Yabo, wawandu wadolu wadufanya mapozi, desambao. Shangabu nguza muhimu ata Umar wae hatuambanga nguza zinji za hel kambi atojo zifanya asibabu de maisila muwatambi hawa kwa jambu mdo yendo huli na hende ya dhulumu ya rejei walangu wa yendawe ya uka kwa tina zorenda ee nga mbaza buru mbaza bia tasi na mjomba deji sirkali mbaliza mbio ndo atuwa wazangu wa vaina mnaida wanija dobi idirisa hajuamba hende heji ya jia jokana yunga watuko utihadamu mruwaika jahunra mruwaya wako moripia ya rengea niko wanda Ehejiyo ujaukiri, eka wande utinzi, ufanya tofu ufanya, ikiri, shahu kubaliwa, iyo kestiwa ya vili. Ngari yelewa nao hau, mbrasu jukiri kana wanoa ina ibeda mri yafanya, ngabwa yamba umubitula tile zimenya hau. Shahu renga, ufanya kiza mendo, au kujia mwunti hana. Ngabwa ni mbeda mwunti ya niyo mwunda. Utimize kizame. Ngabwa pasira mwunti kwa hundu, baingi ufanya, jukiri ni utina uka ufanya nai. Baige ufanya nae, miujua utina uka ufanya nae. Abunge, wanruwa barengawe ze malino dhulumu, neze tuwabi ya mbira, niso suwa nsipi ya kamurajua endo heji ya reje, izo alama, hamade na ila tulqadri, eke mruha swale hili ya namna ila, hareje ya ze tuwabi ya mbisa mpursana zila, yowu nesa ukana haa, kujafuzu hino. Ngabu, baseke ntuwabi ili, mswali bala hata hili, ja, uchimunduka wetartibu, ngofungoze ntusita, Ulije ya uli mdura mbo, wea hiya fuzu. Yede na mna heheji. Shaka batia juende una wini ula reje ya jia lewe ya ule sibieni na upede na utwabi ya mishiwi na majana maili. Wala wanda watu wenda wafanya sinemi. Shaka wala kwa tu waza. Kwa tu hisi. Yondi yumana rakanzari vezeri tahadari. Shibano, mengoni mwaezi kwa utuangeza ibada ya ikake kubali wade kengu fanyo hapo wa. Shaka utu ifanya haura mnyezi mungu na mniki. Kwa maisilamu ezi hakiza hao ranzi, ndemwe ndi mafanyi pa wa, bae, ibada yino kekutina, nyezi mgu ujo husamihi, owanruwa, wato wa mali, wende wafanye heji. Eze maliza hao zaliwa, hawa hafa, wanruwa mba uka, nyezi mgu na jandie, munda neneze fadila zahe heji. Hauke heji, emhimu arafa, valanga vu, aina mrutu arafa, deja wa yuwa ni hauke heji ya heke ite, hauka alhajo arafa, ifumdi ya kia arafa. Ikiri, baada hundi harafa. Mbabizaba kizo mdu juwa utowa wanarogo. Kwa hiyo tena, nyezi mwa juka utu, ezi malizinuzi mdu da. Ezinu dhulumu, ebanu mwa ilwa, ebanu inuka ujofanya hapa wa, inuka ujofanya jao. Izo kestyo zilu wajibo kwe indemani ya wakongo tona ka inu batano wenji. Apoge, garantawe ni ya hunda nafasi. Ya mbangu endo ya angaleke katina maleni. Bakuna ujo urenga maliza wandu wandu wafanye ibada. Nyezi mwa mba fatu. Takulloha mastatoa ki mselwe zema yezahani. Gawena wakati. Gawena mvu. Gawena mali. Amgeenda. Ekenga wana izuzo nda rukujenda. Abo juwaka hukufuru. Walillahi ala nasu hejjil baiti mani satoa ila isabila. Faman kafara. Efasirawe de uloona. Fanu kafara yote ukana lini ya kufuru. Yoye uwa nisama uparaya tena. Akwene ilhaku miro. Faman shaa fali yuminu wa man shaa fali yakufuru. Hamba, e ujuka nataka ujodunga, ujua nataka kana udunga. Kufuru wano, uwe fasirabu lukana de utusive, de utukubali. Yo ujua uwone siya ena mna iyo. Abonge yabo, gelazi
Mio haina mdu ya tulilie, ya jokana kufanyo ibada, ikabati mdu ni muyeba, wandu wanuno wa iya wala. Adengeze maliza hatu ndo kufanyo heji. Ndi wakuna hunda thawabu, mido yuze maliza hango, minga mfuhanza ya ujonda fanyo heji. Enge mtume sallallahu ya sallam hakana mali, ambaye inde heji, na wewe wanu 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 toi papa et doit dire que c'est le télé va de film et cinéma nazi chamnyez mgugu juo wa dulumishi ha wa tuula pa hin juo wa to lao ezekanga ya hasiba bu to rujeze maliza hone zemvuza hao hao wandu wa dulum bahari yandu wa nunga ona wandu kwa nunga ngale nombre de vie hao wa ba singa mina wandu wangu enjinga mtu wa puwa wa tatai wa dadu la pizza wa dadu ni dafi ele lo mathala ni mroi hamba katwanza vumbula ukahibi ya wandu bahindu shata jumbo na mnano ngogo to ilanza kensi yambe alifuba jiwa kwa ndondo jiwa mikana bofu ati wa mizaha baba neza hori leme wa hutu anzari wanili ye na wata utogwa na ndogo kogo toja utasipi hata emana utoparo wanyi hindi wa madiskuite ya tartibu ya uka emzadza emana we emana we ya mshila ni msaidi kuna ushinda wanike kontakte na ileze emana we ya ziyezi tuwa biyambizi nuba inuwe juu kanzi ronga wandu wenji wa juanza wafanyi hamada ya vo umma usawa angamia na wanu emnati wa hatu emnati jau jau hataratibu joshinda ufanya hikma bane emana rirongona iwa nudabara rongo hatartibu hatu anduwa noturi wasa uodo upande lu Abonge yabo nyezi mbudo utuo, esema di zinuwa zinu ndahu, e ibada inu wa ifanya wena mna lazimu, shanga po alama ziko uwa nisa wakana, e ibada inu ngiyo makbul, au ngiyo mafud, keja kubali wa hawi kubali, uwado upande. E upande unduwa ji wa hede suhala David. Sabahani, bada utimize amna mna suhala abu mjumwa wa tujuli heji. Par example, mana angazi jiromi jini hatu ngariwa na ndonono, ngamina mapesa. Mimi itafanyo kazi tungo mapesa tende heji andani na baada ya mbo kwa heji nzima nzima hiyo diyo koyo muhimu wala yu nzima basi halafu tija gamina wanaama mwaba natu hatu amina wanaama wa mzadze na mzadze wa wanaama mzadze ya mzadze mwananya mzadze hangu ono wa wanaama nguwa sufreo nguwa okomori nguwa tabi hao kwa hata mshahulanga shi hao hatabu ono halafu Tija tunuma pesa tena, nga mrengo nende heji. Nuan tisedi wanaama, wanaama wala kaupande wa maesha, awe kani vehe mwananyamzaza hangu hoheji, awe mwanamshwa hangu hoheji. Changa mrengo nifanyu vantara, paswe mimpurumwa miyamfikirike uo vantara nende heji kadwa vili. Heji yongo ifikirie, ngefikirie, jahabu ujo rele zaje, relewe manezo, nga rizona, nga zirende hao. Malahoni hatu na mijini hatu. Mengoni mwazi nongonku do wawuni mengoni mwazi swada kanku do ulisa mdumba hindu ya au ya lewa matabu. Wati zamba wakana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anu wakati wanduwa kanzao do wabazi alikamba nengu basi habenga mbazao ne maisila mungu wa nanzaya. Kabati nungu mhimu amado utoa wandu harumatabu haswa maisilamu walo nanza. Hawkeze nungu mnyezi mga zumba dunia ni pia. Kaire mwanadamu ya enshi alkamba itamba ziwa. Hadithi zaonesa ukana la zawali au lihadimu alkamba talimushara. Woto nangani alkamba iyo. Ahuwa niyo nyangu. Mendisali dam ni mri muslim urahano utoa roho hudu utri adamu. Kabuye kanza yu nesete nukana wala kadi karamna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri. ورزقناه من الطيبات وفضلنا على كثير مما خلق لا تفضيل نيزمو هاتوكو زمانا دام يوني نوغو يامان أبنجي إنونغو زوبوكو دو جو شيندا شو جو شيندا نغوانو هج نابنغا بومرو وفو لونان زايا نارامبا الرحيمون يرحمهم الرحمن إنجي مرونجي ناما يين إنونغو زو شيكانغا وناما يين وهيشي مانا دامو مزيما غاما وهيشو وكموري كاميلي يونكو رهاني هجي وهيشي ما يسيلا مو كاميلي وكمنزم وكان من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس لو جتواره وكيره لك جو أمره فكأنما قتل الناس جميعا وانجها ما هو وندم وانتبيا ومن أحياها أو جسو بمنارهم زيما فكأنما أحيا الناس جميعا ميمي فخر الدين ننمنا نايليو إكاتي هندنا نموية تفاني حيجي تيوبو ميزم سبحانه وتعالى تفاني حيجي إفارودين زيما مرو فانا wakati ndio ilahi ambao tawafu alwadai ndio ilahi ngezi mwanzo ndio rejo mahala ni huno na hizo zonsipia mimi ndio ndio nafanya mbili ndaru na gonga mina wa karibu walona nzaya watu wasome watu pale watu na ndugu tijo angalia wafanya kama ndio ngo abila nge
kuhama suna ya bidi sha miezi mtume hafanya nzima abo yote nzima bidi fanya ke mungu acha unikasema yeye kama titamu wa jojo uzifanya tena nsina dura ya uharamisha ndongo boku miezi mbwa zihalalisha par contre e aulanda yi e kairi ndai e kairi do hangalia wanu wandu wafao watambiha au ni wasomese wala haruma ujinga wafanye zonzi parce que ujinga wo mwingi watu unangamiza waangamize ila ndongo na zote zifanye vanu wengi vanu ngabo aminifu na wadilifu wallah ikiba yetu identity na fani wa Komoro wengi ezitwabiyambi zijirio ulevi ufiraji ulesipieni zintabu ngo tuona mruba la jamba nto uzingareba nuno ni nika jamba nto ufanye jamba ufanye jamba shenge ni mtu ngendro abu mru hajwa mba mnafanye mnando wakata haplezi za hako shabani zinji wanu warigezi madingu wanzo vay mnangu wa mwema wanzo mna telefoni ngento wanzo hazi ngento wanzo jamu ngento abu nge lazimio wanu waelewe ezen wabukonde zijo usaidia wanu wa nshindro riaunu wanadamu risofu wanadamu mdiga rentele pap mimi tifanya haji kume na tanu mimi tende umda mtele matanu mimi tanu kiba ya tembi mkumori ya zinji yuhanza fanya rogo hapa wa pande uo ya joka njema mimi fahari enamna naelewa tijotawa baada mguha nibe na fasi tende tifanya haji ila kambuna nisaidi ya mdo henda sheka ngabu muhima midiro ya wakaribu nami huba ingua hule wa sikiti wa simbu hao tijofanya huka ila farudhi aini rahano uka ntodama udone heji wando wala undungu lema bati chwanzane debangu bati chwanzane debangu bata ngabu maswahaba wakama maskini swafi alafu wakamba eba nungari chukwa fanya jibu mtuwe sallallahu ya sallam wanduwa nungari swali wa batima ngari fanya uja washao nyezi mga wawa mapesa nguwa toa uswada haka nguwa fanyo izi uri toshi ndara fanya amba wana mtoka juma udo mba zeduwa na nisuzo ntipia nga mjo ushinda ngezi joka wallahu yudhaifu mayashao gezjo lingana nezi njema zira wala ufanyao abageni ya tuyondo heji yu lazimi ya kejuma uombeze duma ya kejuma uombe leo wahenda mnyezi mgu ya kubale heji ya hao ya ranzishie batu watu henda wahenda mgu ya janiwari ya towe ila mdugo leo mbelema isilam al muslimina wal muslimat al mu'minina wal mu'minat al ahya minkum wal amwat yu de namna ya uombeze duma banatina fi dunia hasanatan wa fi l'akhirati hasanatan sha adha kabati sino wanziru hamadu wakati waona mdu wagamio, ujinga, nzaya, tabu, wa mauni, iyo, nyezi muhamba ukana engere ndoreche i duniani, eze aya, amfiku mima razaknakum na mtawishu ramnikani minkablu raha, anyati ya hadakum ulmautu, raha we mauti ya jamjiliani ya mjwalai, fayakula rabi haju hamba, ya mnyezi mgele ula akhartani ila ajali, inge sidabia wakana tayo ya ajali isa ya karibu, ngaudo tanya mnare tarimti tawuto do baki la asadaka wa kumina swadi tojudo kajuma uto wa swadaka abange eze swadaka uke mrumema iyo diyo wandu wa tufanya enge wa rejei wala yu akhira Allah na wasani idaja ajo haba hati bi ke na urejei Israel wa isaha kurubiyo mdani ya kungu rangwe roho abange mduna towa weishu ya nikiwa ya saidiye ya tijo jitwa kojo ambaho kamri ya dhulu mundu mduna vezi ya nike mdu basi singa rujo hambari wanili ya rirongo wa shaka batu ya jambe uo katuti kwa ya uba unga mma iyo uo katuti kwa ya babu wanduba no kenga bo sharia watu joti kwa henye ni wandu maritra hisi ni wandu maringe zema niza wandu ekenga bo usila muke jabidi mziwa nane zefami za hami ekenga wa rao mnyezi mgu kamna uziwa awa liwa mvulizo na makaburi ni yabo mje mwone ya fera ijo kaukaya uo dopani maraba maraba mfudi fahari baba ambesa iladimuni uprofite bwana uparisa mutabisho ni profite bo abonga waja sala shoha nungu wa just afidi ah d'accord parce que mimi besho ngamjua shamianza nikeswi msomo rako somali rako totoni mafundi watu somane makoko watu waja korisoma sariana va olewa donc mimi hanza nikeswi neze ndongo wala izo telewe maswala ya oma hii telewe majawabu telewa baba anga miswiri cha ngami na question bo na uparisa ni huzi tena bona apaha da zinzijirio ntia turengwa otage tudoka irengwa otage etike tule kezio parce que bangabo ntiza rengwa otage kwa loma dictateur cha zinzizi lekelea ndoenda Cote d'Ivoire e mijemi hunku ngo sante ukabalanga we ngawe hunu hawana Amerika walewa ngapa mtoto example yae cha ashinda baye macho wala kango maopoza parce que ngabo ndongo kwa nga zijisao voilà chez hatu c'est différent parce que mimi senti tiviri Sudan tiviri Niger ti Dar es Salaam Nairobi
njaona ranjaona deja mtuambia rieke aeroport aeroport njaparona aeroport amande hak aliapo ula do so he daula ngono alafu irengwa otage wandu waja bada irengwa otage wandu kwa fuhanza dhuluma ja ketu tosha cha walwati washashi ani avote maze roho zatu sio hanju mezija ya swafi zija ehe yema udubo ufunifari katende komori example manati na humu mbeholi humu nungi hoshari ti uandruikao nguwa shangiria ushevi haka ni kata mbeja shida du maluni du unyadui wa shangiria wanui ikao si wana katoto wa shangiria wa azali wa shangiria wa imsedie wa ibelu example wa izifakri ne mwana hae mwana wa azali par example na hundu mshe ti shindi ti mshwabaha paske ususila muatu wamba ukae kamro wa mru abo ambesenge abo nge kafiri elinelewa wano afe abo vraiment ngami lozambi zero elewa alafure nge mimi tirangendo ngoyo tikaza maneno de rasoma eh sha e kainu ngiyo difera we mtu ridhulumu shangu ridhulumu so antipia mimi ndena unde shaba e kama udo tsane tsundu shaba harumo na tsamba do andu wa jiporte maketi wa ridhulumu wa wo wandu ndini tipasa mzima bala timzondo timtoe roho tunoka timblesse parce que yo ndini chati shindi timtoe roho eske zila rambilo harumwe Qur'ani ukayawe wa mndu hudhulumu to wa mndu roho yabo kwela amwendo mndoni parce que man hau inuka exceptionnel voilà tu kwanza ni fasire yabo ni kesir marhaba espala la mzinga manyo shaka iriri jibu Mwenyezi Mungu akaurongoa ngoshio. Naam. Kama kwamba ngoza dini yanza mlota ndize aya. Mwenyezi Mungu ambakana wala taqtulun nafsa allati mtitowe roho ikayao haramallahu zanguizu Mwenyezi Mungu aziharamisha. Illa bilhaq baadi ndongo ndapo. Ngoshio. Ngoshio kwa ngamushi. Ngamushi. Mtitowe roho nganzo ikero ho ila uitowao itowa roho. Iwa mru, video iulao, katabna alayi fiha anna nafsa bin nafsa. Waya tuwaruhu ya henge video tuwaru. Apwa zimu ga video la hili kuulu. Moti, ea vidi, nganzui kewe imru ya roho silamu ya rita diya eleziwata ya haraya. Kwa andu anduwaru maijia, diya jawa trahise ya eleziwa kabaki babo jau jau. Amani yartada andini, ayamutu huwa kafunge video. Video ya ulo au kangu jotongeza wa ruwenji wala ya upwezi mkwa ni ulo ya raru mdu ya lola ulo ndolani ufanyo tobi ya mia uwayo uroabwe hata yafe uwa dupande kutu haba sasa nga siharu mambwani ngufikiru kwa ndu hafa pia azali wa ede ya wafuma kumani wa ede ya wafuma luwa wano inudo grupu ya hondu wano wanato mijini hatu. Wanu mijini hatu, mabwa wanruwa saibi ya ori ulao. Tula wala pari suenda ulao ya fumu. Ya fumu. Ana mjeli rakat. Ama dagazo wa wanruwa biha fiti na matalani. Basi, mnyezi mkwa kawurungwa. Ishi yalo wanu mwenye kamurungu waru marugo za dine na mnaini. Mitanza nambe, mihaba mnatoa liye. Auni kena aya nilusuiri. Mnyezi mkwa mba wakana ashaharul haram. Anunga bu mezi mituko. Bishaharil haram. Wal hurumato kiswasu. Qiswa ngabo qiswa ya mahadisi ngabo qiswa alakum fil qiswa suhayatun ya ulil albab kutiba alaykum alqital wa mufarudishi wa mjilani ziban wa huwa kuruhu lakum niyoyo nziro wa asa antakrahu shay'an nani ujobu yenga nongo wa huwa khayru lakum nizori zuzuzi kairi wa asa antuhibu shay'an nani ujobu yenga nongo wa huwa sharru lakum nizori shari wallahu ya'lamu antum la ta'lamun hunu mnyezi mwamba ash-shahrul haram bish-shahril haram wal hurumatu qisas faman i'tada 'alaykum evan gofkiru imru ifanyo wandi oyide mna jeshi waich oyibelu oyimsaidie oyilukumani oyifatihu ya zadi ya bari no wandu waluka ribu nao swafi wa desideo fakiri wa jamdada bina wa na muwau tola bala jaujau baso wangu wao waungwa wazima wanzu wali wao ada ana
Mwenyezi Mungu kwamba udhina lilladhina yuqatiluna fi sabili Allahi yao ni haki. Mwenyezi Mungu o wandu wawe damu ya haungi yuhalali itwa bonsi amwishi no no inti leze mayi shale be sirikali o wandu na bawa hadisi mama dira mabwani da eno wandu wa hadisi wamba ikoni delo ifunga wadzi hao waja walifuma o wandu wao karina uwadi wasa wakamba mutu tsuo faiswali tsuo salimu tsuo aimani tsao uti azali waeche uti likumani waeche iyo de grupu ya wandu wao wahimiso wandu wao walihibi basi waweze damu za hao ngizo halala mtajiba shayo mdodo zamba arimbia ubawa jato wana msaidi mufikiri ngo kovanu muhimilie mdegeze za hatu mnike azali na lukumani mdurie sana mwambwe na mwafunge mimi msaidie alafu bali wani mana azali aluna vunda nyi wani kipoto po mdudo puwa zeze ndi nilante mabavuni chakuna kuso juambe kana ngodo wampati sache izo ngodo kwashi parasa ngodo mpwe miyo na mpwe miyo na mpwe cha wawudu atungeza azali aluna sirikali nge mdua sirikali ya azali ino wandu wa wasaidi yao wariwe warifunge warifitini ewa mdugo chukamba nguwende ame eke uwa hafu ya wa maudu arishimeti paka lukumani waeche amsarika wa ulabe e grupu ya huwa nduwa saidi ya wanduwa ulu wawo hifa waunda winde maneze sirikali zinduaji sadamu ya tufa waeche shabaka wanduwa seme ngo miraru tiki wanduwa pia wanduwa wanduwa kwa wafanyeze afera zinu pia inde mane grupu ya azali amba wanduwa endeza he wanduwa wanduwa amba utitrawe baki banga rejo wanga miyavano sha azali wakati na ndugu ya kanza zifanye dini na susi fani shaa amundu wandu wa mambia baki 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 amungia wa kanza na mende ledo wandu wanu enge wa kama hii wandu wa watoe zero zao kabajajo katabu au kawongu watungo kwa hadise na mna ujuri towe zero za hatu waliba wandu walibi wandu walidi se sumu kufikire se sumu za lisu wa wajomba hatu na wabebe hatu mimi ya mina mbebe angu mitamehuli lansiye ministri na mdumbati utambuka wala lisosu funda abdomad asani haruna wala lisosumu sede asani wala lisosumu fundi tuahini kwa wambali lisosumu wa mbokana deze nungu ya ziona o waze wa siyasa wakapala wanji wala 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 lisosumu kaja wala mamizinga ngabu warumu mizinga ngabu wavulizo zisi imani ngabu warumilo masahiri ngabu wa lisosumu tv ya hizo wazifanya wazali daina fakirina bilu basi no sidao basi yede grupu ato wanu wapos gele gele wanu kautufumbaria umdeme koti umdani kama ndani huni yadui banunga mina mabango menji ya mitami huni na ikoni ami amantu yao na wapi wakamtu na kanu kutina mana tina ule wamana damuta ya nanambia wanunga mina mina wangu maudu nuluani fe wande wa kenti daona wala yani uwa wadote hanu wenu izalu zina na mna chinduka ujama nambi kana wide mwana amantu wa vila uruwaya kumuduna imeda mine ya muwa nduwe zanu zina ubi nadia mungu wanda usi na mungu wanda amange nyezi mungu habe kenga udaona wanu wale ndo na imru waziye kewa hara ya mru wa trawa eka kuja wa trawa munga uha manda au ishiyano kadi nazala alaikum fil kitabi an idha samia usurati nisa an idha samia antum ayati Allah yukfaru biha wa istahza bi fala takudu ma'u hata ya kudu fiyadu basi mru wa mania wa trawa hata wanu wala wa shanji komporto maili ti humania bajawa ya unjua kabani miti mania wani wanu unjua hatu alipa je sais ça tu bombe azali baita baika na mina ritanzani Allah anwe njo hatu mtu amine 80% au hatu simugoza tabe e bati bwa ona na tola ni na som ah iko komino hifa e mwana shi wangu kataka ruma kodo no hafu e ha be honda hadi bwa morisi e wasa hadi wa salam wana ma waidi hafa watu ti hwa manka kapati ya tangazichi Ega na rukini, warije mnyezi mkeshi wafa iyo, mnyezi muna jale kengwa harume mbebo, ni masifu ya, ni wafu hatupi. Lezenje mazaha. Mzi mali ya nibi hanedi na sume, mzi mawa nashi wangu, waka mwadhini, haka kari, waka indeni, zainu dini. Yabo wao, kwa tu linda, wakano kukatha, mnyezi mkua ee, do ujojua izo, ya fanyao, abunge, upande uo wahu wangu wao, mime geti mdana na kuso, wahu wangu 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 nao, warifitini yo, ambao, wekana ujavanu wa jomu rahitwa, Mahimi mwangu geti mdurazi ya watowe zeruhu miti jozitowa na minja joka na harara. Ha wala kajaka ya wala kanda ashe. Gwa onda ondo,
waunda wadu warinda wa limana shi wangu iza ino dini we wawa mwono wide anipenende na suwame wide mzima wide mzime mwana mshu wangu wide enda kufanya operasyon mwali hafu mwamzima 2020 mwana shi wangu wano wide mwana mshu wangu izo pia yole sirikali ya kina haramu ino neglijansi na mafisi abunge mimi fakari ndajo zi ya mru paskwe mana azali alona mvudo wandu wano abunge kekuna ushinda tuone sa ukango sikitiho wajue kwa nguwa ya nguwao ema adui ya nguwa yumejini hatu no mirani hatu no malahoni hatu wahimili ya makatili ya nguwa riruhi swanu rifitini wandu watolo muhazini wandu wafanya chao ikoni wafanya bunjili yungapo wandu watolo muhazini wadu wandu wazaliwa ikoni wadu wanda wafitini kana mbali mzingi udiwa hambo kana na unu mtibe hei majeshi ikoni mbakata tahi magari yatu shama bada mwede mawawu ya mkufikiru kana getisi ikoni au misa mihuli azalajo juwa jakitila kana kwa joka wandu wazali wandu wambi ula mruha jaya ula la mahala kata gali rakata na mwede mfumea kwa direct mwone leo yako hata mimi nsofalu wa menasi kwa anwarumwe tere wa izo jizonge lazimiyo mriya juwe kana kabati tabu hauka yo grupu ya madhalimu ya mafujari ya wezi ya makatili warauhitwa abo bao riinikiwa idhini ya uwarahitwa batu udhina li ladhina yukatiluna anungari waniliyao aminifu na wanilifu basi watu rinikuwa idhini rinikuwa ruhusa ya unjila nazibani nao katiluhum kama yukatiluhu na mwane nao jena mna wanjua wane nasu hongo wapanga wane mna ya urirahitu nana sila tu tingasina mayeza uwarahitwa ujumfanyi wadui fama ni watada alika ujumfanyi wadui faatadu na mufanyi ba ya ukatu rifanyi wadui odwa saidi wa majesho odwa rifitini yodo ambao tola pana wao ndo wanungu parisi wakana tona na mwadima mgabi iba na mwumbrengi ele gari tali nwenga wenda huu majurnalisti ata majurnalisti wa bidi wa ndo wapwezi tuwa apukari kanza cheri fanya interview wata wa chao upande wa husu Abdala Bihasani na Ubeidi mamjuo ya ukana woi Ali Abdu Mkuba wala nda fungwa deja hasufre wedi la himshangama kajaparo magede ula haki hanu kabo difference Ali Abdu Mkuba hajimeno kanga armwembo anani japaru misha na sibutata. Gubeidi njaparu misha ukange emru nasi. Journalist. Kengu wanzi ya yungiriko za hatu kujotie katutsa haa. Kujwa warawala jawandu. Shama nga boi. Nduwachi. Dawe wamba utende embo ana uo ndu urilona kontrada sina ee. Uo ndu urilona kontrada sina ee. Dawe yamba. Ngenda si. Rajari. Sugu na nungu shawidi njaparu kanu mabujilio na mwona lade ula haki wala njaparu mwanenda regatiru kwa ula haki ya vaya wa uya mkana bibi jau jau ke hunu ke hula yoshua ya ha jawenji walunda o au watupa inuwane au wadu uwa jiparu kontro uonu uoka jodo yeda si na waka ki ube nwarungu ewe president wa haeda ula haki nishabe mkombos ya bae mazanwa hema juju ha kote hubuti Enda ya baedi mazani wao na avu o wandu hatupi ya warengo wafungwa katu wa mbabarunga mdirando na ina mfanye jao uonde ya baedi presida hatu ya mungu tukawula mwe ya tuparu ambaye endas mwajwa mena ule mwane uo mafunga kontra na nina ba mimi nja paru mambia ni ukana mida ula haki ntina karta mbisi lota na mabu njina haki wakina haki shawe ya baedi agenda si uo de mahala walu zero au kawa rengeza hatu wapi hahula uodo unafiki wari profite, wari tinzi tuwa maya, gari juka utimizi, gari juka ufinalizi, gari juka ufanya jau. Hizi unge anzo mri ya ke, taratibu ya kenti ya ile wendu. Kwa mba kuna wishili ya kituwa runga dema, ewe weza bari lelo, gondua renge mnamu otu wa mba ukada wana ahula pizza, wana ubulia wa mba wadi direktori wa hesheni ya wende wa mnike ya jado wa mba macha. Sekurite hunu, yonge anzo kart. Kiperanti, ukende kart profesioneli, Ganzo ke mru makinifu, ganzo ke mru elewa, usome sharia wakati ya bidibu, unjila nezibane wakati ya bidibu, ufajisef defansi wakati, alafu ubwa shirika yo, ganzo ke mru lona maarifa. Wakati wa sekuru, wakati wa fanya gestion de conflit, tout ça. Ye etuidi, ese, nujuka wanika warumie, ngoju wanika gazi, ngojuka wanisiza, izo pia, izo kazo, ya suoma ulona akila, ulona wanu wa mzingiza walona akila. Shati maguhu, mafushe, ukana mbangu watu renga ufaye, bari ulorondo anabera wa zaula ukasa, ukana mahala unia, ulorondo mbangu wa mbwe.
Azali a signé, à mon confirmé, Azali a signé un mariage pour tout. A signé Zemokoïsu. Ça va aller à signer, il va finir à la joie si tu as eu un peu de temps. Il a dit qu'il y a un peu de temps. Il a dit qu'il y a un peu de temps. Il a dit qu'il y a un peu de temps. Il a dit qu'il y a un peu de temps. Il a il dit que ma pianto si fan. Chaise pianga zidulo al muradimi me ketero fariki bana wasa. Roi jamba do la pizza azali. Arakana kufu, arakana madara. Chakamati jamba, mara mwori ndari pata. Wamba guri bohe, juwamba guri bohe. Dawini wara yi bohoja. Kavana utama kuchi huwa jambe kwa zuani. Wazie wana wena si jiwa. Anga dole mundu. Nja wambu. Nja kazambu nabu. Gani? Jambege di. Ina kisila mumu ihuzu. Jam the one and you matrahise. Jam one room, jam hidia one, jump panaja. Just says, Yaman is how you pee, as if I was job. Niki Haki Hank, Niki Balloni to room, while only Hoja banana bonny panaja. Going on him, Zia out him the yellow and Unico Wayne. Oh, I don't go to you about Shanis Wapa, who wants to engage in a day agency. Naniqua resui, Naniqua be, and look at you young. And I'm going to. Ya hola wo prizo ya jari ya reka kasketi kumena ndaru ya jikaza ya jikaza hola wabu ya renga vakansi ya manguliwe ya ada hijangu juamba jangu juamba jao enda aliva jamba vano wabu hati shanshi nti nodu wabu banga minotablo ba miti jao hey uwe ungo fikirije uwewe ulihonda kutufiki ukaya hola wo prizo ya hae hani ki wankomba nu wankomfungua ya jawa nene yo control ila opposition. Fait un combat par exemple un combat ya nikia ya wane contre l'opposition donc kaya je divise wa nga ba jo vote wa langa ba jo kwanza wende et nous mwi mwa hende ya zio wa ndwa tsinda rumwe ze vote parce que quand wende harumwe ze wende harumwe ze vote abungwa jo wa jo deranger azali kairi ufanya ta wauze watende azali afanya hama 2002 hein ya rare yende. C'est là que nous kutsona kaya hola oprizo hahe hula ha hani kiwa miso ya jefanya usoni mwe opposition d'après zijirio pia pia ne namna heni siku ya changie ulime leo jau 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 jau
ne malapizo ya kofanya wala wamba wama upoza na jia unajia kutuku she wewe hujurambi ya jupa ndo wahe u mitanza ni dhani izo mimi na ile izo nga midhama na mimi shami kanza ni dhani ndongo mwishidi izo na ilewa desire tu ya fungulo avuma hanji ya rumwe kumba direct ajujo amba tikoza tineme waja uja awiyo difference ya rezi ya desire na emoti ezabili abatika za nyungu bodi honga mwendo wenda hondu direct ajangu tu atake wa andu muhimu wa hembwani awiyo mtu ni na benga mdwani ama mwizo naona yo difference mi tu mdujo amba pala wala katinda si mdujo tondujo ama jana yamba shafi wande nsharafa da huwe le dina sirutwele wawa mitele na shafi hu uhurika republiki haja ambwa ya kada ena ziko randi 2020 yeti onesaba randi losku yori to wato ndi amba kana ujo jari plas de la republik shakwa ti haruma ema dhamana hatuwa ya pel de par wa hido menyo mbwana abo ti eloka ya oma fiti abo hizo ndabu yamba yo cinema parce que ce quartier na mwana e hambange wa eche ye ti pete se chafo ben charafa ye ti juwa gedae na mna gurpo ha mega mero me daula haki shahina mru ya bangu tawazali yo ni jo kam yure pande dire toma e kam chele saidi e mi mda na bi ich archimede ha decide wongena na zioni hambangu endo o shia izo ya fa Fatima Kasim. Kola mu ya Kawazi Kola. Rabwa. Aina mzazi Sharif. Wajuu wao. Mwenyezi Mungu ujua wajuu wao ukweli wangu ni bwana yenu. Wanabi ndongo. Ma deception. E unu mka ujana sila baraham tije si karti pre. Wabangu wajuu usi o wandu wa sakomori. Gabu mwanama mtukufu manzi sana. Gabu mwanama mwive mbeni. Wasihi wapare mruwata, watazibutala. Kwa jasihi, she mhimu hao, wanukuta rumeze grupu ya wawona, mhimu hao wabawu suwenda rumeze vatatalelo. Haya, kikinge ekati. Eka kikihareje, paka mtoka damina. Paka mtoka na rugoji kwa hadisi na hadisi damina. Timpaka. Anunga wandu njirto hadisi wazimu. Anunga wandu watuwa mini mini baraka. Anunga wandu watuwa mini... Abdus soyef ngaba ndo enam do mambo utwamini sha ke tu si ke ngona rumuza hanzo zifane ufane e kaza ndo ngona ndo zifane da mina wa kardia shi da si tena ba wa dale da rimenyele mwana leo parce que ka tu si do ranzia cha zime ouais ye ye antamba ja u antamba ja u jai ndo ngeda ene majuge haja wanzo ye wa eche yabaki wala yingu tu mambo da bu yo kana fa harija ujo shaidi ya chali ya bari wangu mdudu kufanya direkte zinji ba samba ibaza watutungu de Archimede ya wakaa negosi e diferansi ya he na Desire hindi e diferansi ya he na Archimede hindi Archimede afuwa Archimede inge mwade Archimede ya somo Archimede ya kaseri yeye opirizo ya kawa nunga pwa nruwa mbukana omu ulua wawa fanyi swali na wala guzijuu guzijuu wawe wui nana kukofirma ye hape kwa hindi ya tundu ama diyo nti masuli yu ya do tunda ndongo kiswe sahe shan tuye lewa esha jozie ya faiswa liwab de salamu uziwa nino moroni no ukomanda no andu ya wasaidia pia ya keka ulawa ya hafa ya ulawa ya fe ike mdu ya dunga ya keka ulawa wa mutu iho mitami huli o walona wenyewa ulawa wafunge juzi ya boi yoyo ya jozie hata ya jozie ya wani ya boi yungo tulakana oya negosie kia kili owenji wamba ukana woi manza ni mhuu wa azali ranzi aswidi Allah wa wandu do hapi abenge enge haji hansi watina shangudu mangala pia eze ataki za hai do wandu wa wandu azali urudi uta wandu tuwa mayani ya ukamu tuko finalize ndongo urudi uta wandu tuko pwamiwani bandi sari tanganya jao ke mdari ya wandu pia wajire posisyon ya ka uja ikea mwiso ti laro mashuhuli ya mbele nyume ni bani ya ka tijinu la tijinu wa zijisha pinyi waka uduyo abu waka unono so utungu wa hiko mredi
edanji comme de domoni hata elera comme de diwanzo wari ajise ah shida ipenye kakeke aja minga mdoja uja haina mkomo ya kanaki ile haido kana $80 wallah ikaina mrumwe zake lina mwana rumwe bwana yetu enwa bia secret ngabo mria la komori womru da si ndia kani si yo basi ende wala wala jaje wala jaje wala jaje ndo tsutunda wa hundu kamdo ba wala ka ujaru mashuhudi wa manuka mtoza mndambi bala ngwa jua tunda ende ya behula ngabo wandu wa ili ra negosie ya ukandu wanu ujura zimu wali saidi bane tinu mru wa mafahari wedi ya bidia jia irume eta mru wa kaze matoa mafahari hadi wow. Nasuwa wa wawa ili hata tamanti mvumbu wete na kenga mabarungu wa madezi wedeo wow. Amu mjuo. Aluwali. Aluwali. Rijai baba ni namna ware mwa shitwa shazimi. Aluwali bala okirizo shitwa shizimi. Andoko uwane sukra. Aluwali. Bali ya da. Wanuko wapu anduwa nzuwa mini mdukata. Na mtimu amini uwa. Anduwa tawe ya menye ila misio. Ewe mana utuwa ure ajiseza. Uwe ndu tulo amba na mduta hadari. Ido vina ndu vina ndu. Wanuko wanzo ike hai. Nanduko juko kada uwa weche wewe. Ngole lewa kutuna. Ana. Mama elewa. Zamri alona utungu. Ouais. Mimi eleza halasi handa abo ya jaka vumbu wa rishime tuka negosi. Tambe, evana negosi ye. Utuwa angena ajeba mjomu, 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 mjomu. Antimpara, wallah, tolla itimpara. Wana negosi ye, anga mjomu ambiyani, kama mjomu zamba, zanzi, anga zanzi, anga zanzi. Arishime jitu. Utuwa langufo. Wallah, hibila huo, wanu wakaribu na shime duongo na hamuswafu. Wana tam. Lady ngodi ni menye bien sûr chaizo atukanza ngo zabari katwanze bwana inu hii se bainde mbisa wi mnosa ba voilà voilà tu ambe kana bwana nja uja bwana sia ma fete cha wanza ma fare cha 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 ba ngo fikiri bo mtukufu nja jo shido hunda mzade bwana na mba 20 euro au 100 euro na ba registre bwana biro kata je rga bwenda hule mna gauni ya ba ya uenda rumo kumbi ya ambe haina ndo njoma bia ya ambe hapo takwa kana ujula jikapsele je Mwenelewa? Ya, ya, kama fiti. Zeru kwa za kituo, zeru kwa za kipede, zeru kwa za kilesimpiani. Ya. Kama kia. Kaila zimuyo. Ridaze ba mnyezi mguye mkuu. Mruna tataefa zetu julo. Shwa wako mwuri wakahamba uimanadamu uwanombwana dayana wanani. Akanza undesha ya hundu, haba sahi na mdu, joka nza mbeti chao, na mtahadari uwa, na mtahadari uwa, na mtahadari uwa, na mtahadari uwa. Ajabe kana uwele umenyele ni gardiano. E gardiano rishinit, linubangu ila wakomori, walo ya wadao na chai ya wo, ekeni ya jidwa ni jema wadunga na pia wende era wazali, ratu wazali. Kii yeze grupi. Vala. Onwado gardiano ribasi. Ila welewe mori. Welewe mana ya mba na famo anwa gardiano ra ukujelewe. Ya kovumbuwa uwa ushariku. Welewa ukujelewe. Bala paraporo ya woi mwananyanyi woi mwikoni ya jideklaro karinge prezida woi koma journalist Badru donc woi ya jideklaro ntujwa kabala nguju ya woi ni ngabo amba ukabala harumilwa ni Shafiu Ben Sharaf donc ila demana agwa ko jipermete ya jaya take nabla ila ani ngujirendo intelligence ezerongo pia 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 Ngujo juzi swari fisha ye katuanza swari fula. Waka vanuba huwamba ufanja, ufanja, ufanja. Anelewa? Zita, washababi mkombozi, uka komredi, uka fronkome, wamba daula haki. Urambia aksiyo wa ifanya. Yeze ntura kana bezwe na wekarija wana nrongo. Wanuga wanofiro wenga ringa nao. Wanu mruo na mruwa mba na wabo humru shamba. Shami ime baruwe liyo lukana utraisuwa kumori, wanuwa kumori nrabo uwalili ya madi. Alafungwa mungu la se devi kujaparo ni kwa mpa hindu. Ekiritasi ilawa ya ukahu ni kwa mpa hindu. Iyo, izode zitambisha wandu. Waturi zue ya maada si wandu. Wa maarifa mashash. Karijazo ya mbilo ya nakweli. Ekemru haja amba. Ya wakati yo mbuko tuamba. Hai, vanutamba jao, vanutamba jao, vanutamba jao. Suki karijazo ya mbilo ya mbilo za kweli. Kana izinda zili zinu. Badi wambaja wala. Na wanu ujao ujao. Wanu wambaja wani. Neza wenu wajao. Yuyo ni bata abuba sili yo. Luka mru kwa zue ya kena. Kimuri wako kawati mru duniani. Uluona durai hamba wakana jao hauti jao. Ya kemru na mbati jao ya abuba sili. Angu lojirada jao
ugire doka uri mfaume wa hezerezo ukabati droit ya mukomori usubute ameze ngo zino ufanya naye amba nimi ntwamba kana ranti utivumbu Archimedes dia utibila Archimedes wa negosie ngena mjeba nbanju mwambia na Archimedes negosie Archimedes negosie on s'en fout na negosie kaja negosie ewe abantu wewe ukawulindwa na barungu urifanyilie izo ndizo sisira kabuni na mdao kana baraka bas ulinda urifanye mbarungo ngo no vandu bumze ngo Ouais. Agala bujuba paranzini kazende ni Angalo tsini mabu manzi heri yao. Ngon. Fardi. Ouais. Une seconde. Yako ekwambo wono bwana ndukaja na msisi wando pare mfanye cha unamfanya bana gojao ngon Fahardin ngora moya wewe amon wewe Said Abdu tayo tion ngono wewe yako ojobe hema pesa ya no revision ebonga mazoe na mtu ni mbeshe eno namjoshia mtu namsisi wando pare namfanyeja ngone leo ami minja paro na bahe bika batsi amjola se de fika batsi paro ne na bahe ndoka batsi paro ze bari bla pa sana kana bano fikira ma pesa ya majesi atu aina hali wando alo ndi militaire atore nga yali chao bas dad batsi sima fonje bo batsi karna ufa pa kemda jambe o rimli dia mali au rimambi sandra bona maruko kadha Pano ricu wa ukananga nyina hanyu aku tishi ali mla haida kazo ba hanu hula tishi ama kazi tu wa ushaina ndugu jono kwa tu zamba embo ikana ujua utoja tu jina ndakana yeye aina juu hamba kama tu ujua hamba tija utse indenti ya hatu ritsa uwa ritira rienti ya hatu inge ricu fahunu ushanga ricu uba uso ini urando na iramesi chao uwa wakomore uhibi wakomore udele makomore inge juze mba mdujo kwa ujaje ya rungu wakomore aduwa misanda abu na sinema ujamba nati Wacho wazo ulona mali ya soma ya ulona mizinga ngejuze mundu ya duga. Ebana utoto wa jenzo kumeru ulama kwa upa miwani. Kutona kwa uteze fushere. Shema leba ya umana hayo. Uteze fushere. Uruguwa kumeru ulama kane katipa ze miwani. Aunga mchuko finalize tihale wano. Aunga mtonere ya benulio basi. Aunga awo watu kutunga mchuko fanya chao. Uandu hangu wa upia de majuzi wao. Tianzi habuku, tianzi hashiyo, tina mfumbu wa raha na mtulidie baja mchao. Ebana. Rechele ya ondo, ndo. Amba gujo. D'ailleurs. Unaona Mwenyezi Mungu lambe unaonekea lambe ndoko kwa dunia tola para ministre la sana suman uongo ne majara danabo ujuzi yo na solid wallahi naante gumba ba ya rumeti yo ya kapama na na uraha ya tuna ta ndio par jom tuna tash mjini mbeni atori kwamba hicho maenda furuzo zuma nende ni adwali ya usiku ya podidi wa ndoko uone chetu kwa shazimba ne damu nende ukawemba kwa urala hicho kiti pour une zombie on va foutre zungu sur ton zani robarini wani badi ya wandreche sa yamba kana ida bango fulle no se fia si si ya tira mani vertici ambe wonda i wona tivu kene na job job don zabari e vano kama ndo bano wo ze tsosa rare lewa mimi ya mwelewa mimi mwelewa ndo bano kimbo kwa bano kwa bano mbo hamba ihtiramu al mustami'in aw al mujtama ndo do respecte mbabo
warungozauka anzinzizi dead yanti ma popote wanti watu fumu yanti ma chui ijo rezo kama mdomo zake hidi kwa wani zingiza e wanu wanada muajora mru wamfunga zikaba wanu barine mana watu uro barine aruani badi ya hatamu aruani zuu sajau to ijo rugo za kwa kuganzo mdaka mjo fumu shayi tukobi deni ujoma subhanallah sajau na makana na mtahadhari mtu kata ewewe izu wafanya na wanabaruwa ni na suwami dibwana na wana mahamudu na wanyu mfanya na rukoda sibi aruma mfukara kati suwami kwa marika mshukwa kina disi kwa le ujira le mpweza ina wanu tomgu bahari kwa tindu jika sikita chao rongo ziyambe si chao na vijera kwa nanti tamba uko chao tamba uko chao aa wabwa mitira chimi mlefi mibuizi mi chao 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 bahari wabwa kana kasi bako suwami ya wako marinda wana sinema leo nako chukupa miwana na mchuri liye bati hale ya pa komo do beze mali na bona abdala wala wae ba chuya la ko fikir ka bana o ko di o ko do bana do wa dili o to do ko to fitin ala fo tete wana wadru wa mengwa to to wana bana kucha wa sejinsha shango bana mchomo de zanyu banga manzo mu lo tam pesim trawo wakanza wa to wati joka wa fanya dogo to trend de la leba ma do to maro de jins na wa taala awi yani to de fujari linu ya rune seza saidier izambe resifanye ya rune seza mbia saidier izitrawo riwane nizo yakubale heji yaho wandu kwa mwadu heji ya rangamizi zele kafiri linu haraka ni mafujari wa mzingiza ya towenti ya hatu kwa mihononi yahe mafujari wano ya ritawalisi ze mdu jora mnyezi mgu mnyezi mgu ya chaalie wandu wafanye masahiri no wizi na yizo haina wadhulumi wandu mnyezi mgu na chaalie zi warijai ya beuno no owa loa wade ya rehemo wa hafa ya ifadho wana ya wasome sisi jo wafai bango wa harmoni tihani nizimu ya rinu kikiri ya hizi nsizuni rirejei ya mwizi nsiza hatu teraki mgoni mwadu wa jo wa umi ya nsi hatu kisimu ya tawize tabu ya jaliye e juma ya lewe inu ikede juma ya miso ya hei mafujari yanu Allahumma amin tawize wa mwadu wa mwizi mgu wa jo kana irumbi wa jo kuzono wa komori wa komori wa jo wa enshindro wa lewa anwe wa kiha wa amani na usalama kuya wanikeza khiri za duniani neza akhira ya jali ni uranzizo khiri ya mtengeze karibu uranzizo shari mguni na mdejeze ulenisho wajitwe wanduwahi masahiri no wali muna yuzo zonti pia ya jali itangani hafuraha riteze rizine rishikulie nando mangami yowahi mafujari wana ya nusuruwa na nyasi walu haruma ushahidi na jihadi sawali li haki haina wa hanyo soka yonzi ya funguwa walozi fungoni wa tomo dola ni mguya wabendo la za kheri na baraka o waliyo mguya wabe mwele wano o watona wana mguya wabe wana o walo na mguna jali wa shiliwa waleda o walo hule wanzana o mnyezi mguya watangane o walo haruma uma ni mguya utowe ya towe mafitino manahonino mijini imabavu yosu ngeri ndo wangu wakweli ya ritowe hanyo nafiki na pavo hamweze ni ya zahatu. Ya jaliye eze ni wazahe mihaji ili kubaliwa. Kwa tu henda jere ni mahaijao. Owa henda wajua nileje. Ya jaliye wafanya ibada itojo kana pavo, itojo kana khasara. Shaike hajja mabururan, wadhamba mafuran, wasaya mashkuran, watijarata latabur. Haba nude rijoka za kifu. Mtsili wazize ni wabanga nito wanare kamu wabenze kwa mweji waluna taabu. Eze muna wawe. خير نيماني ان شاء الله نونا وحركه اللهم امين والسلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ابو مسعود مسعود مهير شكرا ان شاء الله بارك الله فيك شكرا